Bado. Inua mikono tu. Inua tu mikono. We are preparing the ground, and I know the kind of the service inaenda kukua this afternoon. Hautawahi sahau. Inua mikono. Na ukisikia mimi nimekuambia ni ukweli. Wengine wakwambia, inua tu mikono. Hallelujah. Peperusha tu. Ninaomba nabii wa Mungu atakapoleta neno, iwe neno langu. Iwe neno langu. Prophesy to yourself. Prophesy. Umeinua mikono vizuri. Umeinua mikono vizuri. Jitabirie uponyaji. Jitabirie muujiza. Katika jina la Yesu jitabirie. Haya moja. Haya mbili. Haya tatu. Hey! Nitamwimbia Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona, nitaimba. Oh, nitamwimbia Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona, nitaimba. Patia mwenzako mkono twende. Zambewa tima lelo tima tulubelu sema na bufo. Patia mwenzako mkono. Tima lelo tima tulubelu sema na bufo. Patia mwenzako mkono. Zambewa tima lelo tima tulubelu sema na bufo. Tima lelo tima tulubelu sema na bufo.
Zunguka twende tu. Zunguka tu twende. Zunguka. Mikono juu. Siku zote tunaimba sio. Siku zote tunaimba sio. Siku zote tunaimba sio. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Nilikuwa mubaya kuliko wewe. Wapi mikono juu, mikono juu. Yawe, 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 Kwa
Gai wakwa ni gai. Gai wakwa ni munene, gai wakwa ni gai. Hallelujah. Amen. Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye baraka. Naomba msamaha wa dhambi zote tulizozitenda kwa makusudio na zote tulizozitenda bila makusudio. Ninakuomba msamaha. Nimetenda madhambi na nimekuwa mwepesi wa kufanya yasiyokufurahisha. Pia watoto wako hawa wako hapa, maana wametenda dhambi, wamekuja kutafuta uso wako. Kutana na wao kwenye malengo mbalimbali na kwenye upendo wako. In Jesus' name we do pray. Somebody say amen. Salimia mtu mmoja ama wawili, mwambie tu karibu kwa ibada hii, na umwambie hii ni class. Muulize kama ako na kalamu na karatasi, na kama ako na school fees. Muulize kama ako na kalamu na karatasi, na kama amebeba school fees. This is a class. Hallelujah. Hallelujah. Hii ni class. Na watoto wakae chini sasa. Hallelujah. Good. Thank you. Thank you. How are you my brother? Unaendeleaje? Unasikiaje? Roho ya uganga imeondoka kabisa ama bado ipo? Imeondoka. Lakini bado hujakubali kuweka pesa kwenye bahasha. Najua mjamaa aliachua uganga na baba yake. He's my friend, he has been my friend. Ameimprove sana. Si ndio? Asante sana. God bless you. Learn to kaa. Huyu ni mganga na tulimkubalisha tu akae na uganga yake. Na anatuletea pesa ya uganga hapa. Na yake hatakagi ikae na ya watu wengine. Anawekaga yake kado. Hawezi kuweka kwa bara. Si ndivyo ameambiwa uganga yake ifanye. Sasa amejaribu uganga ifanye, imekataa. Si ilikataa kabisa. Hapa ilikataa. Alikuwa ametumwa. Lakini tukamunasa amekaa hapa. Ni rafiki wangu wa karibu sana. Yeah, we have to live with these people and help them come out. Si umesikia tulikuwa wabaya kuliko wewe? Tulikuwa wabaya kuliko nani? Hello. We were bad. Hello. Bado wanaendelea kukupiga sana. Kutoka leo. Sema kutoka leo hawatakuona tena. Niwe nazungumza na wewe. Simama juu. Kutoka leo maadui wako, because you are enemy household enemies, they will not be able to see you again. God has covered you with the blood of Jesus. Sema amen. Yes. Watu wa diaspora mkono juu. People from diaspora. Watu wa Mayu. Sasa wewe umetoka Mayu gani? Ni kwa imani. Sini chips amekula huyu saa hii. Hiyo jambo dhokera na nyogo. Mpigieni makofi. Ni asha mzuri. Watu wa Mayu, kama ulitupata ndege ukafika hapa. 1 2. Mnataka kusalimia watu? Kuja. Ushoni yale gani yakia huko. Dogeda kweli ukawe. Ushoni ado akona na kona. Matienda kumenyekana muno. Yes. Milka Kagwema. Ani Kagwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni sister ya huyu. Lakini ya ajabu, huyu amekaa Kenya. Huyu hajaenda nje. Huyu ameenda nje. Lakini aliyelete mwingine hapa ni huyu. Ndiye alilete huyu hapa. Karibu salimia watu wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Milka Kagwema na mimi nakaa Siaro. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuwa mshirika wa hii kanisa online and I've seen the heart of God. Amenifanyia mambo mengi na nimeona mkono wake. Na ninawajua wote actually. Ni vile siwajui their names, but I see you every day. Like Sundays, I wake up like 2 a.m.
kule za Marekani ndio niweze kuwasikiza. So I feel like I'm in the church even when I'm in Seattle. Nasikiaga kama niko kanisani na ninabarikiwa sana, na nyinyi mjue mmebarikiwa kwa sababu kuna mtumishi ambaye anapenda Mungu sana na anawaelekeza katika njia za Bwana. Mbarikiwe. Sasa tuambie tu, when were you last in Kenya? Tuambie tu. Give us a little bit of your testimony. Here, was 2010. Ni 2010. Yeah, nilikuja 2010 kumpumzisha baba yangu. From then hata mamangu alikuwa amepumzika hapo mbeleni. So nilipoenda kule Marekani nikasikia sina hamu ya kuja Kenya tena kwa sababu wazazi hawako. But God, this year Mungu aka change my thinking na mindset yangu ikachange, nikafunguka, nikaona home is home even though niko bali. So I started communicating with the people from here. Hata nikaanza kutafuta wahubiri kutoka hapa. Ndio maana niko hapa leo. Na nimekuja kutembelea familia yangu. Nimewamisi sana for more than 12 years I've been away. Yeah. Hello, for more than 12 years. Yeah. Utaki kukuja kwenu. Sio ndio tunaita kifungo? But she is free. I'm free. Na hii madhabahu ndio imemfungua tu. Yeah. Na wewe uko hapa unang'edhia tu. Unataka kuwekelewa mkono. Huyu hajawahi wekelewa mkono. Yeah. Hajawahi hatujai. This is the first time I'm seeing her. Hajawahi wekelewa mkono na Mungu amemtendea maajabu. Yeah. Maajabu makubwa. Siato. Yeah. Amebumburusha Siato inawaka moto. Hajawahi wekelewa mkono. Hajawahi kuja kwa ofisi yangu. Haleluya. Lakini nyinyi mko hapa lazima mkuje kwa ofisi. Ndio neno liingie. Jalie kiugo kimwe. Thank you. Thank you. Now again I take you also. Ngai akurathime. Yes. So kesho kutwa niko na kabusi tunakula hapa. Wangapi watakuja tukule kabusi? Inua tu mkono. 12. Tukuje tukule tusherekee wale watoto wetu walienda kutahiri. Wale walikuwa form 4 na wa class 8. Na karo karehe mwana mwili tule wako. Yes. Wangapi watakuja? Sisem inua mkono. Hakuna kitu unaitishwa. Inua mkono tu. Hatire kidole tio. Ni mwili tu rehe kanua. Na rehe da yaku tulie. Karibuni sana ninawaalika kwa sababu kuna vitu viwili vitatu tutazungumza siku hiyo, and I know God is going to bless you. Na ukijisikia unaweza kununua kabusi ama kasoda, unaweza tu kutuambia utuarifu ndio tuweze kukuweka kwenye listi ya wale watu wanajua kutap the anointing. Asante sana kwa kuwa tumekuwa na mafundisho ambayo imekuwa mzuri, na nimefikiria let me do a summary of what we done kutoka siku ile tulianza Sunday ile nyingine mpaka sasa, because we've been doing it. Ndio nianzisha topic nyingine ambayo is similar but a bit deeper. Na ile topic tumekuwa tukizungumzia kwa wale ambao hawakukuja in the midweek ama wale tulianza nao alafu wakapotea. Tulizungumzia altars that speak. Hallelujah. Altars that what? That speak. So sikuwa najua altars do speak. Ama ulikuwa najua? Ulikuwa najua? Ulikuwa najua? Altars do speak. And magogona kana kigogona kiaragia. Otoire komuthe. Ni mwana karire mwena mama mugithie. Ni mwatura karire. No gutiri na thina. Tondu ni mwacoka no tukwaria. Ithuĩ twĩ ciana ciaku. Ndugatura karagire. Twĩ ciana ciaku. Niĩ ta nigide kahĩĩ gaku karĩa kanini. Kahingada. Ndetigo. Ngai akũrathime. So the altars, magogona ama altars, madhabahu ambayo yanazungumza yako na sauti. And tukajiuliza what is an altar? Tukasema an altar is a raised and a selected area, a structure upon sacrifices
oaths and covenants are made. An altar is raised and a selected area, a structure upon which sacrifices, oaths, and covenants are made. That's number one, between humanity and the spiritual beings. That is what we call an altar. And number two, altar, the meaning of number two, an altar is a place of exchange between humanity and the spiritual realm. It is a place of exchange between humanity and the spiritual realm. Number three, meaning of the altar is an altar are common in principles, however, served by different spirits. So, an altar is an operation of spirits, e.g., godly altars and also evil altars. There are two. There are godly altars and we have evil altars. Kama sasa tulikuwa kwa Wakikuyu, kuna mahali kulikuwa kumetegwa kunaitwa mugumo. Na kwenye hiyo mugumo ndio tulikuwa tunatoa sacrifices. It is a raised place. Kama sasa hapa, this is an altar. Ni bao tu tumetengeneza na mkeka tukaekelea. Alafu tukalete mtumishi wa Mungu. Akakuja akaongea. An altar will only become an altar if a spiritual man speaks to it and makes it operational to work. And your bed can be an altar if you speak to it or you do many things on it that are of spiritual. Altars sio lazima ikuwe ni kitu kama hiki kimejengwa. Sio lazima ikuwe ni nyumba. You can also be an altar. Kuna watu ambao ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, Musa alikuwa madhabahu. Akiinua mikono yake juu walikuwa wanashinda vita. Abraham alikuwa mwenyewe ni madhabahu. Alifanyika baba wa imani. So he became an altar of faith. Mtu anaitwa Isaac alilima kukiwa na jua na akapanda kukiwa na jua na akavuna kukiwa na jua, and the man became rich because he himself is an altar that makes things work. Kuna watu ambao ni wachungaji. Hebrews 5 inasema the high priest is the one that has been called from among men to represent men in things of pertaining God. A high priest is an altar. Mwethe Jerry guy, ti pastor, ti archbishop, ti bishop, ti evangelist. A high priest. You can be a pastor and yet not a high priest. You can be an evangelist, an archbishop, yet you are not a high priest. For every high priest chosen from among men is appointed to act on behalf of men in relations to God, to offer gifts and also sacrifices. To offer what? So, he offers gifts and sacrifices. In this manner, gifts ni offerings. And who is giving them? The high priest himself. Huyu ni wanani? Ni wako? Mama ametoroka? Nikioreda. Kwa nini madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. A high priest, he understand me here. Many pastors, they don't give offering and sacrifices. They will ask the church tutoe sadaka, tutoe sacrifice, tupeleke mbele za Mungu. But a high priest who has been called, he can give on your behalf. He can give on behalf of the church without involving the church.
A high priest will come to your village Muranga, Gatude somewhere, and akuje na atoe sacrifice na asiambie mtu na aondoke. Anaweza ondoka, atoke hapa aende Mombasa, Mungu amzungumzie, nenda kwenye Mombasa maana kuna usharati, uniinulie madhabahu. Nitaondoka hapa niende Mombasa, niinue madhabahu na nitoe sacrifice kule Mungu atanituma na niondoke. Wakati tulienda Thika, sikuambia tuchange tuende Thika. Mimi Mungu aliniambia nenda kwa akaunti yako, utoe pesa ile yote uko nayo. Na hiyo pesa nilikuwa nao, nilikuwa nimepatiwa na mtu alikuwa amenipatia kashamba. Nikafikiria sasa hii shamba maana haiko mali buzuri, wacha niuze. Nilipouza kuweka tu kwa account, nikaambiwa enda Thika. Na nilipoenda Thika kuanza mkutano wa Thika, nikaambiwa mara moja ile pesa uliweka kwa account hiyo yote uende withdraw, utoe sacrifice. Ilikuwa 4.1 million. Yote. Hapo sikuenda na argument kwa sababu nilikuwa na mahitaji. Nilikuwa na watoto wanafaa kulipiwa school fees na sikuwa na pesa nyingine. Nilienda kama shigo imejikuja na mdomo imejikuja na jicho moja limebed. Nikaenda nikatoa na nikaambiwa pelekea fulani. Na nikampelekea, akaniuliza, wewe umeambiwa ama ni kujiambia? Nikamwambia this is what I was told. Kukatokea mtu mwingine hapa akasema nilionyeshwa na Mungu akilete. Bwana Yesu asifiwe sana. So alicommand mtu akaniletea shamba. Alafu immediately nikasikia hamu ya kutaka kuuza. Na nilipouza sikutakasa mara mbili, nilitakasa mara moja. Akaniletea pesa. Hata alinilazimisha. Transfer nilifanya baadaye. Nilikaa na pesa 2 months. Transfer tulifanya baadaye. Na hiyo pesa yote si kukula hata dururu. Zote niliambiwa hivyo ziliwekwa kwenye account. Uende utoe, ufanye madhabahu ya Thika. Madhabahu ya Thika tulikuwa tunavunja madhabahu ya Freemason. Since then, powers na authorities za Freemason, mnazisikianga kweli? Hakuna sasa. Zile accident mlikuwa mnasikia Thika, barabara za Muranga, barabara za Kiambu, they are no more. Na hiyo nilitumika mimi, nikatoa dhabihu. Sikuitisha watu wa Thika, sikuitisha wa Kikuyu, sikuitisha watu wa Muranga, lakini Mungu aliniambia, authorize mtu akalete title. Nikauza shamba. Immediately kuuza shamba, nikaambiwa ni Thika. Na sikukula hata dururu. Immediately baada ya hapo, tukatoka tukaenda Muranga. Tukapanga crusade ya Muranga. The same thing happened. Kutoka hapa Thika, tulipofanya ya Thika, mtu mwingine naye akakuja akanipatia shamba iko Eldoret. Nayo nikafanya the same, nikauza. Nilipotuuza, immediately nikaambiwa ni Muranga. Hiyo niliuza 6.1. Zikiwa hivyo 6.1 nikachukua nikapelekea emudo shodari munya kama hiyo ni iko misiadi na modo umwe. Mungu ni wa ajabu. Nikapatiana. Na kutoka siku hiyo Thika Muranga ikachange. Pombe ilikuwa mingi Muranga ikaisha. Mauaji watu walikuwa na jinyoga, watoto walikuwa na jinyoga, ikaisha. I did not involve churches. I did not involve the church itself. Kuna wale walinitumia, kuna wale walicontribute. I did not involve. Sikuambia watu kujeni sasa tunaenda tufanye, hapana. The high priest, you don't involve. God will command them to be involved. Hallelujah. Lakini ukasikia lazima uambiwe toa. Lazima uimbiwe wimbo wa kutoa. You are not a high priest. Wewe tu ni mshirika ama wewe ni pastor wa kawaida. Pastor wa kawaida hana wito wa kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. A high priest is a representative of God, to do things pertaining God to men. Na hasikiagi ugumu kutoa. Wakati mnaonaga watu wazee wanakuja hapa wanajaa hii nyumba tunawapatia chakula, sikuangi nimechangisha. Ninaambiagwa igia. Kumbe kuna mtu kama huyu, kuna mtu kama huyu, na yeye aliingia kwa hii akaunti yetu. Akarusha 100,
mwingine akarusa 500, mwingine akarusa 1,000,000, zikafika huko. Hiyo pesa ninaidaka nakuta kuna 3,000,000. Hiyo ndio nakuja naibia wasee kujeni. Hiyo yote tunatumia, tunawapatia. Wakienda nyumbani, umeinua madhabahu, na hiyo madhabahu itasaidia, it changes the community. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku kulikuwa maandamano, mnakumbuka tukiwa City Stadium, maandamano ya Raila, mnakumbuka? Mimi nilitoa dhabihu, nikatoa sacrifice, sikuambia, lakini nilitoa sacrifice ya 1 million. Lakini wale pale niliwahusisha, niliwaambia tuchukue hii bendera. This is the time tulinunua hii bendera. Nikawaambia tuzungumzie hii bendera. Maana a flag is an altar. Bwana Yesu asifiwe sana. A flag is what? A flag is an altar. A flag is more superior than the president of Kenya. A flag is more superior than Kenya itself. Because the country is identified by the flag. Hii bendera Ruto akiwa anapita, akute saa hiyo ndio inapandishwa, atasimama imara, aisimamie. Ndio ipandishwe ama iteremushwe. Ruto akipata sherehe ya bendera ikifanyika, ile ya kijeshi, kama kuna bendera inakuanga ya jeshi, lazima ikipita kila mtu asimame imara. Hata Ruto lazima atasimama imara. So, if Ruto anasimamia flag, who is bigger? Is it Ruto ama the flag? The flag. So, what is a flag? A flag is an altar. It stands on behalf of a country. It represents the country. So, Raila na Ruto wakianza kupigana hapa, Raila aanze maandamano na Ruto apeleke polisi kwa kiwanja wakapigana na watu wa maandamano. Wacha kuomba maombi ya kuombea Ruto asoften ama Raila asoften. Eda kwenye mwenye inchi, zungumza na mwenye inchi, mtume umwambie nyamazisha Ruto, nyamazisha Raila. Huyu atazungumza because it is an altar. Na wakati tulifanya hiyo, maandamano haikufanyika tena. Ama ilifanyika? Tangu siku hiyo Raila amejaribu kufanya kuactivate, imekataa na imeshindikana because tulizungumza na mwenyeji. Hello, are you getting me? So kuna things you don't involve going kuanza kuzungumza na watu, kuambia watu tufanye, tuende, turudi. Hapana. When you understand and you know who is the owner of that, don't go kwa askari. Usiende kubishana na GSU. Wacha kwenda kubishana na manager. Tafuta mwenyewe. Mwenye inchi ni flag. Ndio naona imewekwa rangi nyeusi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyeupe ni nini? Ni amani. Na green ni inchi ya Kenya. So when you are speaking to the flag, you are speaking to the authority Kenya. As I have told you last time, there is a difference between Jesus the altar and Jesus the man. Did you know that? There is a difference between Jesus the altar and Jesus who? The man. Jesus the man brought salvation that we are talking about. But the authority to be connected to God, you speak to the altar that connects you to God. Ukienda kwa muganga kama venye nabiaga, nilienda kwa ule muganga naitwa Kanini. Nilienda huko, alinikalisha chini, nikakaa nikiwa uchi. Alafu akaongea na wangwana. Ile pesa niliambiwa nitoe, nilirusha kwa kamutugi. Kwa hiyo kamutugi, wangwana wakaongea, wakaniambia pesa yangu ni kidogo, niende nipate pesa nyingine. Why? Because nikitoa sacrifice yangu inani connect na the deity. The spiritual realm ni inani connect. That is the reason we sacrifice, to connect yourself. But when you have Jesus the man, you talk of salvation, being connected to God spiritually. But when you speak Jesus the altar, you are connected to the benefits of being a follower of Christ. The benefits of being a follower of Christ, you got the ownership of the land. You are connected to the land. You are connected to the promises of the land.
You are connected to God. When Abraham aliambiwa nenda upeleke mtoto wako kwa mlima umtoe, wakati he was about kuua mtoto, akashikwa mkono akaambiwa hapo nyuma yako kuna mbuzi. What happened? Because alikubali kupeleka mtoto wake, hiyo ilifanyika madhabahu. Na hiyo madhabahu ilileta nini? Ilileta promise. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilileta promise. Na promise ilikuwa gani? Aliambiwa kwa sababu haukuninyima mtoto wako, utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini na kama nini? Nyota za angani. When you do a sacrifice, you bring God on board. Or you bring the devil on board. Whatever sacrifice kule unatoa unapeleka, it brings the deity, the power, the authority ambayo unatoa kwayo. Sijui kama mnanielewa sasa. And all the time you give a sacrifice, you don't attract the fellowship of God only. When you do a sacrifice, you bring the presence of God. Every sacrifice brings the presence of a deity. A deity is what kind of a God are you giving a sacrifice to? Unatolea nani? Huyo unayemtolea anakujanga personally. A sacrifice is not an offering. When you give an offering, you walk in the grace of God. When you are walking in the grace of God, you walk just the grace. Tunasema tunatembelea kwenye neema ya Mungu, lakini haumuoni. But when you give a sacrifice, this sacrifice brings the presence of God. When Solomon alienda Gibeon, akatoa sadaka ya ng'ombe 1,000. Alipoteremuka mahali alienda kulala, God appeared. When Moses alienda kule Mount Sinai, akatoa sacrifice, God appeared. When Isaac alienda akatoa sacrifice, God appeared. When Abraham did his sacrifice, God appeared. And when God appears to you, he appears with a promise. Any appearance of God brings the promise of God. Bwana Yesu asifiwe sana. God will never appear to you and fail to give you a promise. He went to Solomon after the sacrifice. Naye Mungu appeared to Solomon. Akamuuliza, tell me what you want. Wakati aliapia in front of Abraham, alimwambia utaongezeka na kizazi chako kitapanuka. That is the power of the sacrifice. It brings God himself. But the offering brings the grace of God. When Solomon alijenga temple na ikakamilika, akainua madhabahu, alichinja mbuzi 144,000 na ng'ombe 20,000. Kisha akamuita Mungu and God appeared. Every sacrifice brings the presence of God. That is why you see, wale watu wote wamehusika katika kutoa sacrifice, they are never defeated. When Mau were fighting, they offered sacrifices. Unasikia walikuwa narusha kapanga kanaenda kilomita gapi? 7. Lakini si panga ile kwenda kilomita 7. Because of the power of the sacrifice, wale wazungu wote walikuwa mesmerized. They could not understand, how are we not able to defeat these people? They have pangas, we have guns, but they are defeating us. It is the power of the author of the sacrifice. When you do a sacrifice, when you start a business, raise a sacrifice to raise an altar. A sacrifice causes or activates an altar in your life. When you open a business, raise a sacrifice to activate an altar. Now from there, when you have the altar will be speaking. Wale wazazi wao waliinuliwa madhabahu na mababa zao ambao walikufa kitambo. Utakuta familia hiyo hawajui Mungu, hawaendi kanisani, ni walevi, but they are driving nice cars, they are living a nice home, they have everything. Baka unashindwa, mimi naendaga kanisa, na mimi sijaichelewa kanisa, mimi naobaga, mimi nafanyaga, but we are poor.
Yet hii familia hata hawakanyagi kanisa, hawakanyagi. Sio kwao ambao hawakanyagi, baba yao ama guka yao aliinuaga madhabahu, na ndio inazungumza mpaka sasa. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Babu aliinua. Abraham aliambiwa ya kwamba kizazi chako kitabarikiwa. Isaac mahali popote alienda, because of the blessing Abrahamu alipata, na ikasemekana mpaka kizazi chake alilima kukiwa na jua na akafaulu. Yakobo mahali popote alienda, na ni mjukuu, mahali popote alienda, mbuzi akijigusiria hivi zinazaa mapacha mapacha, ng'ombe akijigusiria hivi zinazaa mapacha mapacha, kodo, kila kitu aliguza kilizaa mapacha mapacha. Kwa nini? Because alitembelea kwenye neema ya guka yake. Na wakati alienda, wakati alikuwa na tafakari, nirudi nyumbani nikakutana na Esau ama nikwe namna gani, akiwa kwenye matembezi yake akachoka, akiwa katika mji wa Bethel akalala, akafikiria wacha nilale. Mahali pale alilala mahali kule Isaac alikuwa atolewe kafara, atolewe sadaka, where Abraham had raised the original sacrifice na altar. Hapo ndio Yakobo alilala. Kumaanisha kama guka yako alikuanzishia, kuna madhabahu inaoperate kwenu ya utajiri, mahali popote utaenda utajikuta inakurudisha kwenye madhabahu ya guka. That is why you see kuna familia zinaendelea kutajirika na haziwajaendagi kanisani. Kuna familia they are very successful na hawajui hiyo maneno ya Ukristo mwingi, lakini wao wanaendaga kanisa wakati kuna event ya kutoa kama nini, kama kuna harambee wakiitwa ndio wanaendaga. But in other times they are always good, they live better life than you. Why? Kuna madhabahu iliinuliwa, na hiyo madhabahu ndio inazungumza. Madhabahu hata umalize miaka gapi bado inazungumza. Mahali saa hizi kule Gaza kuna piganwa na Israeli wanapigana, it is the same spot mahali Jacob alilala akaona mbingu ikafunguka. Mahali kuko na madhabahu ya aina yoyote inafunguanga milango. Madhabahu iliyoinuliwa na ikatolewa sacrifice yake inafungua milango. Mahali huyu Jacob alilala hivi, alipolala mbingu ilifunguka, akaanza kuona malaika wakipanda na wakishuka. Si yeye aliactivate, lakini roho ya baba yake ya guka ilikuwa activated, maana mahali alilala ni mahali guka yake alitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaitwa Timothy anaambiwa ya kwamba imani yako ni very strong, lakini where do they trace imani yake? Walitrace imani yake kwa shosho yake anaitwa Lois. Na akasemekana Lois shosho alikuwa na imani, mama yako pia alikuwa na imani. Imani hiyo ndio uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo upuvati yako na shida ambayo unaipitia sasa imetokana na kile foundation ile umetoka. So don't keep crying, kupiga makelele mingi. Oh baba, kubuka, baba, linae, likweda, likoto. Understand what is the altar that speaks in your family. It will give you the direction. It will give you the understanding. Kama guka yako alikuwa mugaga na alikuwa mchawi, hata wewe ni mugaga na wewe ni mchawi. Because you are operating under the same altar. Until you break the altar, you raise a new altar. So for you to succeed, ni yule uliona tulikuwa hapa juzi, tukasema tuongelee mambo ya nini? Ya kitovu. Tukakata kitovu, nikawa connect. Now you are operating on your own altar, which is not connected to your family. Now you can lay a foundation for your family. You can lay a foundation for 20 generations to come. Na kutasemekana hapa kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alitengeneza. Guka yetu alitengenezea njia. Gushosho wetu alitengenezea njia. That is why we are successful. Hata utoke hapa uende Amerika, baraka zitakufuata. Uende Australia, baraka zitakufuata. Maana kuna altar inakufuata mpaka Amerika. Kuna altar inakufuata mpaka Australia. Kuna altar inakufuata mpaka Uganda. It will not care. Haitajalishwa ni nini inafanyika. It will not mind. Ikiingia Uganda, as long as umefika Uganda, utaingia huko na itakutengenezea nafasi. Unakuta umefika tu Uganda, nakuta tajiri mmoja akipita hivi anakuangalia. Are you from Kenya? Yes. Ana kitu kinamwambia Wakenya wako na akili. Ajiri huyu Mkenya.
na unapatiwa kazi ya manager, mpaka watu wanashindwa, wanaanza kuulizana Wagada, kwani sisi are you not qualified like him? Unakuta hata una makaratasi lakini umepatiwa nini? Ndio ardhi, maana ardhi ya huko imekukubali kwa sababu imenenewa na hiyo altar ya kwenu, imekuja ikasema kule kwetu hawa ni matajiri, kwa hivyo wapatie kitu. Are we together? Nime-explain kitu mzuri, umeelewa? That is the power of the altar. That is why you are poor. And that is why maybe you are rich. That is why you are struggling. And that is why you are not struggling. Kuna mtu akienda mahali popote, you will not struggle. Utaenda tu. Naona kama sasa mimi, wakati nawabiaga, wakati nilikuwa Mungiki, nilizaliwa nikiwa kijana mdogo. Mungiki nilianzisha nikiwa na 17 years. Ukiwa na 17 years ulikuwa nini wewe? Wewe na miaka 17. Nuari na akili ya kutokolia ado. Haukuwa nayo. Lakini mimi akili ambazo nilikuwa nazo sijui zilitoka wapi. Nipatie hai. Sijui kule zilitoka. But nilijikuta tu mimi ni kiongozi na nilianza kuongoza maubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijiji yetu yote nilikuwa natoa kasauti kanaita ubwa, zote zinanifuata. Nilikuwa unanikuta niko na ubwa 100 ama 200, zote zinanifuata mpaka tule tudogo tunanifuata tu na haziwezi kutoka. Hata mwenyewe akikuja kuzichukua hawezi kuzichukua. So what do you call that? My grandfather ndiye alianzisha Maumau, ndio alitoa sacrifice ya kwanza ya Maumau, ndio alitoa busi ile ilitoa oath ya kwanza ya Maumau. Na tumesikia sacred altar, it is where covenants are made and where oaths are made. So when I began as a boy, I began from the advantageous position. When you have a strong altar, you start from advantageous position. Because of the altar hiyo ambao nilikuja baadaye nikaivunja, Mungu akanikubalisha through Bishop Harrison Nganga, nikavunja hiyo madhabahu. What happened to me? Mungu alinifungulia kanisa kama hii. Amenifungulia. I was a leader kwa Mogeke na bado mimi ni leader in Christianity. Why? Madhabahu ile inanitetea. I needed to swap hiyo madhabahu, ni change ikue. Kama wewe ni murogi ama wewe ni devil worshipper, you need only to swap. Utoke kwa hii authority, ugie kwa hii authority, na utaendelea kuwa leader the way you are leader the other side. You will never lose the position. The position will be maintained as long as you swap the position. Unavunja hii madhabahu, utapatiwa madhabahu na Mungu ambao ni strong and powerful. Mtu anaitwa Terah, the father of Abraham, alikuwa mchawi, alikuwa muganga, but he was a leader. Remember the Bible says Abraham aliondoka na ng'ombe zake maelfu na makamel na mambuzi, meaning baba yake Terah alikuwa tajiri, hata watoto wake walikuwa tajiri. As Abraham was embarking on journey kutoka kwao aende kule anaenda bila kujua ni wapi, he was already a rich man, because he is coming from a family anaitwa Terah mwenye alikuwa na abudu misanamu, na he was a rich man. So it doesn't matter where you are, ile madhabahu inazungumza kwenu ndio ina control who you become. Na kuna watu wanaweza kuja wachukue baraka yenu kwa kuunderstand madhabahu, wachukue madhabahu ya kwenu waende waunganisha na ya kwao, wewe ubaki bila madhabahu. You will remain to be a slave. Nyinyi familia ndio unakuta kuna familia zinakuanga kazi yao wanakuwa slave. Kama sasa Kenyatta family waliinua madhabahu ya kitaifa. That's why kila mtu katika nchi, including Ruto himself, is still a slave to Kenyatta family. Hata Raila is still a slave. Hii maandamano uliona ikifanyika, ni Uhuru alipatia Raila ende ufanye maandamano, as though Raila ni mtoto ni kijana ya maandamano ya kurusha mawe. Naye Raila anatafuta kina Maina Jega. Nao Maina Jega anatafuta vijana. Who commanded Uhuru? Why? Because altar ya finances ni ya Kenyatta family. And that is why you see walisema watoe picha ya binadamu kwenye noti, lakini yao haikutolewa. Waliweka KICC na wakaweka mzee, lakini sasa wakasema ni jiwe, lakini who is that? Ni baba yao, because he is the altar that controls finances. Ndio unaona biashara zote Kenya ni zao.
Barabara zote zinaitwa Kenyatta, Uhuru. Twende hiyo ingine Uhuru ingine Uhuru Park. Wende kwingine Jomo Kenyatta International, Machakos Kenyatta Stadium. They have connoted, wameshika na majina na wameshika na madhabahu. So there is nothing you can do. Walivunja KCC zote, kampuni zote za maziwa walivunja zikakuwa Brookside zote, wakavunja mabenki zote zikakuwa zao, NCBA, insurance firm zote ni zao, barabara mpaka wamejenga barabara hii unaona ya kupita hii ya ghorofa ni yao. It's a personal property. You cannot blame them. Walielewa siri ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaisikia Uhuru akienda Kodhioma? Na hautasikia. And they will forever control this nation because they have a higher altar. Lakini nyinyi ile altar mko nayo ni alinae likae likaka likamokonto limasa limaka. That is the only that you have. That is only what you can take home. Altars is different from salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why you see people, kuna watu they are living in ease. Yani wako tu kawaida. Angalia watoto wa Moi alisema atatawala Kenya miaka gapi? 100 years. Amewahi kutoka. Kibaki was KANU number 1. KANU member number 1. Na haikubadilishwa. Uhuru was KANU live member number 3. Na haikubadilishwa. Ruto na Gachagua, they are biological sons of Mose. Bwana Yesu asifiwe sana. And they are controlling. Are they not presidents? Why did you vote for Ruto? Nini alifanya ukafanya umpende? Ulivotia Ruto? Ulivotia nani? Ulivotia nani? Ulimvotia kwa nini? Why ulimpenda? Nini alifanya? Nini ulitoa hapo platform ya kusema amefanya this, that's why I'm voting for him? You are crazily following him. What was the reason? Because there is an altar that speaks. Wale wa Raila ni wangapi? Wa Raila ni hawa. Why were you following Raila? Na bereni tulikuwa tumeambiwa Raila ni mogoroki. Ulipatia. Lakini si wewe mzee, si nyinyi ndio mlikula kiapo kule Gatodo, mkasema hii familia isiwahi pata kiti. Si mlisema. Ni msemo lakini silisemwa. Na tukaambiwa na Uhuru mudoni kimogoroki. Na tukamtoa hatukumvote. Lakini ilikujaje ukageuka? Nini ilikugeuza mpaka ukampenda? Ukampatia kura? Ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizi bado Raila akitokea hapa barabarani, watu watatoka, mtatoka hapa, mtaniwacha hapa. Mkasikie baba anasema namna gani? Kwa sababu ya madhabahu. Na hii madhabahu ilianzishwa na baba yake. Na yeye bado ameiendeleza. Si kupenda kwake, ni kujikuta anajikuta kwenye madhabahu, anajikuta kwenye power because kuna madhabahu inamcontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nilitaka tu muelewe power ya kuinua sacrifice. Power ya kutoa sacrifices ina nguvu gani? Inakusaidia aje? Your success in business, your success in family, your success in whatever you do physically, it all depends on what kind of an altar is operating in you. Ni madhabahu gani inazungumuza in your life? You will never get rich because you are a Christian. Sacrifice is a principle of the kingdom. Sacrifice is not Christianity. Did you get me? Sacrifice is not Christianity. It's a principle of the kingdom. Waislamu wanatoa sacrifice. Wahindi wanatoa sacrifice. Wa Russia wanatoa sacrifice.
Wa China wanatoa sacrifice. They are not Christians. They are controlling and running the economy of the world. Ni nini kwako si ya Mchina? Ni nini kwako si ya Mchina? Everything is Mchina. Na wewe ni Mkristo, unaenda biguni. Na Mchina haamini Yesu. Kwa hivyo anybody that is against Jesus is an anti. Si ndio? Kwa hivyo Mchina is anti, and antichrist are not our friends. Umevaa nguo za antichrist kwa nini? Why are you on an antichrist? An antichrist is a devil worshipper. True. Si ndio? According to Christian, an antichrist is a devil worshipper. Hiyo nguo umevaa ni ya Christ. Hello. Hiyo nguo umevaa imetoka wapi? Ilishonesha imetoka kitaba, ilitoka kwa nani? Kitaba imetoka kwa nani? Kwa Mchina. A devil? So you and him, what's the difference? Is there any difference? Hii mkeka imetoka China. Lakini ndio nimeifanya madhabahu hapa ya kupigana na nani? Na Shetani. Na yeye ni nani? Kulingana na sisi. Do I make any sense? Do I make any sense? Niko nimeshika microphone ya Mchina. Hii hapa nasema ni is the holy of the holy. Ni huyu ni Mchina. Alafu Mchina nasema ni devil worshipper. Do I make sense? So the sacrifice and altars, it is a principle of the kingdom. Abraham was rich, he was not a Christian. Moses was rich, he was not a Christian. Isaac was rich, he was not a Christian. So it is rich in utajiri, mali. It's not for Christians. Christianity is a relationship, a spiritual relationship with God. But when you come to material, vitu za dunia, it is a principle of God. So you must apply the principles for you to get. For you to become successful, you must raise an altar. Anything that operates on earth operates based on altars. Anything, including yourself. Biashara, duka, manyumba, anything that you see in the face of the earth is operated on altars. Nothing that does not operate. Life is spiritual. And when life becomes spiritual, the spiritualistic aspect is an altar that speaks in your life. So lazima uinue madhabahu. Watoto wako wale umezaa, wainulie madhabahu, wavunjie madhabahu. Mimi wakati nilijua what has happened in my life, nikajua who was controlling my life was my grandfather. Nikaenda kwa bishop, tukavunja hiyo madhabahu ya grandfather. Grandfather akatoka ndani yangu, nikakuwa mimi. Nikarudi nikachukua watoto wangu wote, tukaenda kwa bishop, nikawainulia sacrifice. Sasa they are operating under my altar. Wherever they go, altar yangu inawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not mimi nimestruggle, kwa sababu I was operating on the altar of my father and of my grandfather, and it was a struggle because they never saw the end of the day. Walipigana vita za maumau. Grandfather yangu akauliwa, baba yangu akafungwa, mama yangu akafungwa. Mimi wakati nilizaliwa, nikatembelea kwenye madhabahu ya mama yangu na baba yangu. Mimi nilienda jela 52 times. Nimepigwa risasi mara 12 na nimeitwa mkora as much time as many time. Because nilibeba madhabahu ya mama yangu. Mama yangu alifungwa miaka 7, alipatikana na bunduki za maumau. Baba yangu alifungwa na huko Kericho kulima kwa mashamba ya majani chai. Alikaa miaka 12 kama amefungwa. So na mimi wakati nilianza struggle, nimeingia Kamete. Ile room nilienda, room Block D, room 38. Hiyo room 38 ndio mama yangu alikuwa amefugiwa. Umeona? Ndio inaitwa madhabahu, ina control, ina manipulate.
Nilijikuta kwenye struggles za baba yangu na za guka. But when I broke, nilivunja kwa watoto wangu, nikakata kitovu, nikatenganisha watoto wangu na mimi. Nikajitenganisha na guka, nikajitenganisha na baba yangu. Kisha kutoka hapo nikainua madhabahu yangu. Watoto wangu wakaanza kutembelea kwenye madhabahu yangu. Hapo ndio nimefaulu kufungua kanisa. Nimefaulu kufungua kila biashara ambazo nazifanya. Zimefaulu kwa sababu ya madhabahu ile nilijiinulia. And from there, all my children, watoto wangu wote, they are working class. Wengine wako Amerika, wako jeshi. Wako jeshi, wako FBI, wengine wako Japan, wengine wako UK. Na wale wako hapa, they are working. Ule wako hapa anafanya KWFT kama manager. Na wako as young as 22 years. The oldest is 22 years. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu niliwainulia, nikawatenganisha na madhabahu ya poverty. Mimi nilikuwa nimetengeneza pesa mingi sana, 250 million zilikuwa kwa account. Lakini kwa sababu ya madhabahu ya guka na madhabahu ya baba yangu ya poverty, hiyo pesa yangu yote ilipotea one day. One day nilipoteza kila kitu, 250 million zote zikaenda. Why? Because wali question madhabahu ya guka na madhabahu ya baba yangu. Ili question kuuliza nani alipatia huyo. Hivyo ndivyo madhabahu inaoperate. Nani alipatia? Na sasa kwa sababu kuna limitation, where kuna madhabahu ya poverty, there is limitation. Utaenda kufanya kazi, ufanye kazi, utengeneze milioni 10 zikikuwa pamoja, kitu kitatokea kimalize hizo pesa zote. Maana you are not permitted, as per the altar that speaks in your family, you are not permitted kukuwa na that money. Hiyo inaletanga kitu inaitwa limitation ama stagnation because of altars. When the altars speak in your life, you will never find peace. Hata utoke hapa uende America, you will struggle. Utoke hapa uende hata uandikwe White House, mahali wanatengenezagia dola, bado utatoka hapo na mashida tupu. Kanza hazitahama kwenu, pressure hazitahama kwenu, mateso haiwezi kuhama, because that is what operates in you. So that is why it is important to understand different types of sacrifices, so that you may be able to understand how to do them. I'm going to give a very fast the main pillars, types of altars. Yeah, there's types of altars. Nitapitia kwa haraka kwa sababu tumeshazifanya. We have altars of diviners, ndio inakuanga na watu kama wale watu madiviner, ama waganga, waragori, vitu kama hizo. Then B, we have the altar of witchcraft. I told you it's served by spirit of witch using charms. We also have C, altar of concubines. The altar of concubine, and this altar of concubine kwa Kikuyu ni ile tunasemanga kierogetune. Tunasemanga nini? Kierogetune. Kierogetune, wacha nijaribu tu ni explain sijui kama mtanielewa wale ambao si wa Kikuyu. Kierogetune, unashikana na mama kama huyu. Kube ako na sasa tutahesaje kuita that tukimetate, anakuwa ni mtu wa mikosi. Mukilala naye muzae mtoto wa mvulana, either wewe mwanaume utakufa ama huyo mtoto wa mvulana, lazima mmoja wenu lazima must die. Ndio ukipatana na mtu anakuambia bwana yangu alikufa wa kwanza, nikiero getune bwana mimi nilioa bwana yangu wa kwanza, tuliposhikana hivi tukakaa akapata accident akakufa. Nikapata bwana mwingine, tukaendelea naye, tulipokwenda mahali kukatokea jambo vita, akapigwa mshale. Bwana wa tatu tuliposhikana naye tukazaa mtoto wa kivulana akakufa. Sasa huyo mwanamke anza kujifikiria sana, ama huyo mwanaume, sio lazima akuwe mwanamke, anaweza kuwa pia mwanamume wa kiero getune, ni mtu amekosa, hauwezi kufaulu. Hakuna biashara mnaweza kufanya na yeye, itaanguka. Hakuna family mnaweza kutengeneza na yeye, itaanguka. Hakuna kitu anaweza kukifanya, kitaanguka.
maana ako na hiyo. Is a spirit of what? Concubine. We also have the altar of spell, the evil spell altar. Hiyo ndio kwanga na evil voices. Gedhemego, kwa Kikuyu gedhemengo. Evil voices. Ile unakuta naweza tu kukuangalia na macho ni quip tu kidogo. Kuangalia mtoto wako na macho, unasikia mtoto ameanza kugojeka. Kwa Kisii tunaitaka eke nyabiri hili. Okay maete? So that's how it is. Yani unakuangalia tu hivi, biashara yako inaanguka. Kuna mtu anaweza kuja tu ajishikilie kwa akaunti ya biashara yako, na hiyo biashara utafuga. Kuna mama yako mzazi mwenye tu anaweza kukuangalia tu hivi, umupatie shilingi 2,000 ama 1 ama 500, kazi yako inaenda. Hata baba yako wako hao watu ambao wananena, wakitoa sauti tu kidogo, kila kitu yako ina collapse. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunaita evil spell altar. And another one is we have the godly altar, of course you know. But now where I want us to look to fanya nini, tuangalie sana altars. We sacrifice on altars. We are moving very fast because this one I have done it with others. I'm just repeating it because I find it's very important. We have types of sacrifices. That's where I want to begin now, from types of sacrifices. We have several types of sacrifices, but I want to look at 6. The sacrifice of the body. We discussed that in lengthy, that we give our body as a sacrifice. And number 2, the sacrifice of giving. The sacrifice of being generous. Kama ile tunapatia wazee hapa, tunapatia watu hawa vijana wa street boy wanakuja, tunawavalisha nguo. And the sacrifice of confession. And also we have sacrifice of tears. And also we have the sacrifice of priesthood sacrifice. Kama hiyo nonanga nimeenda kutoa huko Murang'a. And finally, but not the least, we have the blood sacrifice. Now I want to go one by one very fast. One by one very fast. I hope muna record tu, mutaenda it's being recorded. So don't worry about it. Tuanzie na A, body sacrifice. Body sacrifice, we can look at the book of Romans 12 verse 1 and 2. This is meant to make, includes, when you are doing the body sacrifice, it's when you are doing fasting, you are doing keshas. This is meant to make difficulty, things that change your life. Yani to surrender, to sacrifice your body for the purposes of God. To sacrifice your body by fasting, to sacrifice your body by even walking. Remember, there are people who walk around the city, capturing the city. You sacrifice your body to go in the city. Uzunguke mji kama hauvai viatu, unazunguka mji, unaukamata. Hivyo ndivyo Waislamu wamekamata mji wa Nairobi. Na miji yote ile wameenda wamekamata. Wahindi utawakuta asubuhi uenda Westland, utawakuta wale wanaitwa the Monk wameweka kakitu karedi hapa. Utawakuta wakitembea mji wa Nairobi kwa miguu, wanatembea tu, wanakamata mji. Wakati kitabu cha Joshua moja inasema Mungu akamwambia Joshua, mahali miguu yako itakanyaga utapamiliki. Romans 12 verse 1, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, a holy, acceptable for God, which is your spiritual worship. When you surrender your body as a holy sacrifice, you become a spiritual worship. Your body becomes a spiritual worship. Your body now is released from any evil activity. Unasikia watu, yani you don't have those feelings ambazo ni za kutenda maovu. You can't lie, you can't do sexes, mambo ya sex. Yet you have a body that resists any form of a sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you have surrendered the body to God as a holy sacrifice. Number 2, a giving sacrifice.
Giving sacrifice focuses on acquiring. Na nataka unishike vizuri sasa hapa. The giving sacrifice focuses on acquiring or obtaining possession, i.e., to possess whatever one wants: land, wife, car, job, business. One has to pay a sacrifice for it. Job alikaa miaka 14 na ingine 7 kwa nyumba ya Laban kwa sababu ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. That whatever you want to acquire, to possess, you must give a sacrifice. Ndio inaitangwa a giving. When we do a giving sacrifice, it is to obtain, to possess. The power of giving sacrifice, it is to obtain. Kushika mali. Hauwezi kushika kitu kwa mdomo mkavu. Hauwezi kushika ministry kama hii na ukuwe na ministry kwa mdomo mkavu. Hauwezi kushika mwanamke umuoe kwa mdomo mkavu. And that is why tunatoanga rurashio. We give the rurashio. It is a form of a giving sacrifice to be able to acquire this woman. And until you completely acquire this woman, that is when it will be deemed fit for you to have total control of a woman. Nikikutolea dowry, I have no control, 100% control. I am 50% control over your life. That is why unaonanga wanawake ambao wametolewa dowry wanakuanga na uwepesi bado wa kutoroka, wanarudi kwao hata kama dowry imetolewa. Because ametolewa dowry, na dowry does not conclude the marriage until wakati atafanya nini? Atagurario, atatolewa gurario. Gurario is the final one. Ukitolewa gurario, the gurario, let me explain for those who are Kikuyus here. Gurario, that is the last that you give to that family. Na ni buzi unapelekaga wewe mwenyewe, unaenda na makaa yako na kisu yako na sufuria zako na kila kitu yako. Munachija buzi, munaichoma, munaipika, kisha muna feed that family. Naba ili wapatia mama. Nego mami. Muna feed hiyo familia. Mukifeed, now umetoa. Unajua ni kwa nini mama munatorokaga munaenda nyumbani? Because a lady operates under a king called your father. Your father is a king. And now you are operating hii mambo yote kutoka sasa kuendelea mbele, kutoka wakati ulimoa ukaenda kuhada ithege, you are still under the control of your father. Ginyarira ukaguraria niguo baba wao agatiga guikarira giti kio thamaki, akonengere wewe muthuri, akonengere mutumia ucio utuike muthamaki wa mutumia ucio. Otherwise this other time for the ogwenwe muthamaki nikionaga mukiura mugacoka muci. Hallelujah. Todo bado you are operating under the king, your father. Wakati unaguraria, unatoa gurario, now your father anakuhand over to this man, and this man becomes your king. From there, this woman will never run away. Niagetekera kwa Jerobu. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must give for you to acquire. The power behind giving sacrifice, it is the richest. Mabiashara, kazi yote unataka kuweka, anything you want to become, you give a giving sacrifice. It helps you to capture. It helps you to conquer. It helps you to have. Wakati Laban alienda kwa anko yake, alienda na akatoa a giving sacrifice, and from there he became a territorial commander. Whatever that Laban alipata, ilipita kwa mkono wa Job. Wa nani? Wa Jacob. Sorry. So when you see me giving here, I don't give to please you. I don't give to make you happy. When you see I call these old men to come, ninawapatia, I don't give because of you. I give because I want to acquire. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to acquire land in this world, you must give. For you to acquire ministry, to have a ministry, you must give. For you to have a wife, you must give. For you to have a job, you must give. But don't go give because of me. I'm taken.
Don't waste your money now. Mulikuwa na time. Mwigua gauru. Mutura goma. Oh yeah, boleni. Number 3. Sacrifice of praise and thanksgiving. Sacrifice of praise and thanksgiving. This kind of a sacrifice, it is meant to open doors. The sacrifice of thanks, praise and thanksgiving, it is meant to open doors that have been closed. Kama kwenu kuna madhabahu imefunga milango, kama kwenu kuna matatizo ambayo imekuzuia, Paulo na Sila walipowekwa ndani ya korokoro, what did they do? They praised and gave thanks to God. The doors were opened. Thanksgiving and praise opens the door that have been closed. Kama mlango yako ya biashara imefungwa, give thanks sacrifice. Kama ndoa yako imefungwa, give thanks sacrifice. Kama you are not able to penetrate, give a praise and a thanksgiving sacrifice, and you will make it. That one you find it in the book of Psalms 116 verse 17 and Psalms 100 verse 4. We can read verse 100, Psalms 100 verse 4. Verse 4, please. Do it. 100 verse 4. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him. Bless his name. When you enter with a thanksgiving, it opens every single door. Nobody will oppose you. Nobody will come against you. Nobody will stand in your way. Because this sacrifice of thanksgiving, it will open and unlock anything that was broken. Remember when Paul and Sila, when the gates were broken, even the foundations were broken. So the praise, this kind of a sacrifice, it not only opens the door, but destroys the foundation that holds you. Let's go to number 4. The sacrifice of confession. The sacrifice of confession. Note that there are sins that will never be forgiven unless one confesses them and then seeks forgiveness. There are sins that will never go until you confess. Bwana Yesu asifiwe sana. There are sins what? They will never go until you have to confess what you did in the dark. That's why you normally munaonaga hapa. Nikikaa nikikumbuka kuna kitu nilifanya, ninakazungumzia hapa. Wengine wanajikaga mdomo kai. Uhujia. Okwari ogwo. Ni haku. I don't care. Kama utanisikiliza unisikilize. Ukitaka kunisikiliza shauri yako. Ukitaka usipotaka shauri yako. I am doing confession. Kama kuna kamama nilirepu na kasemeaga wapi? Hapa. Sitaenda kusemea huko. Nasemea nitakumbuka kuna mama fulani nilirepu. I will speak it. I don't care whether you listen to me or you don't listen to me. I care whether my father is hearing me. Because I want to lose the power of sin over my body. Power of confession is to lose the power of sin. Anything that holds you back, if you confess, God comes in, controls you, and makes you a better person than before. Bwana Yesu asifiwe sana. So do not be afraid of confessing. Kama ulidara na mwanaume wenyewe, don't confess. Don't refuse to confess. Say it. Kama kuna mtu alikumumunja, basi say it. Enda pale abia na Mungu, nilimumunywa. Kwani iko nini? Utapelekwa wapi? Kuna jela iko ya kupelekwa? Confess it. It is you. It is not we. It is you. Open up. Let's build a church that opens up. Not a church full of hypocrites. Muko hapa muhorete muhinyete murutete mahuma milioni emwe na huko mwetu amuri athigo ginya muthiaga ta meta kwate amathia ugo na mahuma ri orutete aya ginya no ratuthiomera guko ribara Bwana asema kanisa mugeuke munikuje nitakuja kwenu. Mukinikubali nitawakubali. Na higoe na mahuma igana.
matano ukarigwa hana wathi atia namuria kama na ni ramenya kinya rimwe ni akohoire mbeca cia kuruta Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Yesu makofi kwanza. Haleluya. Salimia mwenzako. Salimia, muguze hapa kwa bega hivi. Mwele ni kwa hiyo haliu. Mwele kwa dhukore mwe. This type of sacrifice targets to clean sin. Let's look at the book of James 5:16. James 5:16. Someone who has killed or opted cannot give a sacrifice in cash for giving will not help until he or she confesses. No matter what kind of a confession you do, no matter what kind of a sacrifice you do, until you confess the killing you did. Yeah? Mary. Therefore, confess your sin to one another and pray for one another that you may be healed. The prayer of righteous person has greater power as it is working. It got the power. Confess. Therefore, confess your sin to one another and pray for one another that you may be healed. You see, confession brings healing to you. Kuna watu hapa mmejeza vidonda kwa tumbo. Kuna watu hapa maroho zenu zinaduda, not because you are sick, but because you are full of dirty monkey tricks ziko kwa mwili yako. Yani wewe ni mchawi tu, lakini wewe kanisani unavaa suti unaonekana mtu mzuri. Lakini inside your brain, your heart, kila kitu ni wewe morogi, wewe muragani. It will bring healing. Once you confess, healing will come. Whoever conceals his transgression, Proverbs 28:13, will not prosper. But he who confesses and forsakes them will obtain mercy. You see the power of confession? You will prosper. Hallelujah. That is why you have not prospered in your business. That is why unalia tu kila siku kisema, oh mama, biashara, aliachiwa kemwe, mimi siwezi ongea na kwambia enda huko nakuita. Sitakuita, napotea. Ndake menya ni mahuma ria urutete ni mama raguthumbura. Jarie kiu nikiriko gwaria. Na ndirajira uhoro wa mahu. Tajira gwaria kiriko. No ajira jarie kimwe na uragete ciana ici. Gwaria gya kana ga mbere kana ga kana mwisho. Ate no ajuririe kioria. Supposing is rape. Kejera te vigasa je kipundo gukirutako. Turari uhoro wa confess. Nduge ni ndaripirwo. Simple as that. Wako ndoge kiona kwa mutungate ritani. I'll stand in the gap. But wabe ugecarie. Kawale pako ni andu akuma gicagi kienge. Of course tene twakoragwo itura rimwe. Wewe amarika macio ma itura ria gicagi. Ungituria andu aria othe marepirwo ni andu a itura riu. Imodo. Okay. You hau ni hokaga Ngai uka obtain mercy. Area. Confess you our sins. He is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all the unrighteousness. Yes. You have to confess. I was raped. That is sin. Sin is transferred. Sin is transferable. Nikirepu wewe sahi, mimi na wewe tumefanya ngono. Uko na spirit yangu nimekuweka ya sin. Nikiona kama mtu wa repiro ni ado, baadaye anakujaga anakuwa kama amelose,
anachukia watu, na mahali atafugukia atakuwa na kila mwanaume, because it grows. Hiyo sin inakaa ndani yake, inakuwa inamachua mpaka wakati italipuka. Ikilipuka kijiji mzima itamjua. Unakuta hana power ya kujicontrol. Akwiraga ni dimenyaga ni dekoraga ni dire gima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Book of John, First John, tuko Proverbs, Matthew. Give me. Yeah, we have John. If we confess our sin, he is faithful and he is just to forgive us our sins and to cleanse us from the unrighteousness. So this unrighteousness, he comes, he cleanses you. He turns you pure again once you confess. Next, please. The next verse. Twende haraka haraka baba. Twende kwa Matthew ama Proverbs 28:13. Whoever conceals his transgression will not prosper. We read that. But he who confesses and forsakes them, he will obtain mercy. We had read that. Yeah. Let's move now to the other. Tuko number? Tumeelewa mambo ya confession. It brings what? It brings healing. Kwenda wagalie zile vidoda. Ni wangapi wako na ulcers hapa? Umewahi kuwa na H. pylori, ulcers? Inua tu mkono yako. Inua vizuri. Inua vizuri kabisa. Endo chuguse dhambi zako. Yeah. Hiyo italeta healing. Kwa sababu vitu vingi hizo za H. pylori na ulcers ni mafikirio. Bitterness, rejection, unakuwa na mahasira mingi. Hasira tu haieleweki. Unaona mtu kiangalia mtu kama huyo akikuangalia na mmoja, unaniangalia kwa nini? Ndio ondolea ujinga. Unaenda kwa mwingine, wewe acha wewe unaniangalia kwa nini? Unakuta kuna mtu niko na kabrada karasi boniketu kanaogeaga ni kama kako kwenye baraki. Yaani unamuuliza niki, kwa nini unaogea na kama kuna vita? Unasema ni adwa ya mati ni jua atagioraga modo. Yaani understand huyu kuna kitu amefanya. Tukakuja nikamfuata, alikuja hapa na tukamwombea. Karaja alimwombea juzi hapa. Ndiye alikuja kuniambia alikuwa amepelekwa kwa mugaga na huko Voi. Mama mugaga akampeleka akamfanya maneno na wakalala na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So, kwa sababu all of a sudden niliona my brother mpaka nikamwambia kuja tukaaga nyumbani, because amekuwa militant in everything. Kwa nyumba ni militant, hata kuitisha sahani ati kutoa hii kikombe weka hapo. Wewe toa hiyo kitu, weka hiyo kikombe hapo. Mpaka unashindwa, what is wrong with you baba? Ananiambia hapana. Ni daiwa, no joy kanata kadeka ligiria hivi. Ukamwona niki gagweka. Ni gadia taisi dida yako siona. Niki, yani unaona tu ni bitterness iko ndani yake. Nikafuatilia mpaka nikajua where's the problem. Nilimulete hapa akaconfess. Saizi anaongea kama mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Twende kwa the sacrifice of tears. Sacrifice of the tears. Sacrifice ya machozi. Najua hii mjaisikia. This one makes things change. Indeed, even clever children knows before they are punished by parents, then offers tears most parents forgive them. Did you ever knew that? That whatever the child is doing, akiona baba yake anaanza kulia, anamwaga machozi, unakasamehea, unakachuna tu moja, unakabia kwenda. It is a tear of children mostly do that sacrifice. When you do this sacrifice of crying to God, God will forgive you. God will heal you. God will touch you. Ili unakutaka mtu amegia hapa kwa madhabahu, anaomba mpaka unaona machozi mahali, ukiona alikaa unaona venye hii ilikuwa inamwagika na hii venye ilikuwa inamwagika ni kama tumacho. It is most likely Mungu anakusamehea. Tusome kitabu cha John. Ni James, umeenda kwa James ama John? Just look at John. John 11:35.
Jesus wept. Kaina nilikuwa nimengojea kitu mrefu. Jesus, it caused Lazarus to come. That tear ilifanya Lazarus afufuke. Mungu aliona akiwa mbinguni na immediately he activated it. Hello, that tear. Ukililia mume yako umlilie, ona umtulilie maru umulelele, atakupatia kila kitu unataka. Talibo ingangai nyamira bunyakoni ano munyakoni yeta umunyakoni ke Rwanda najua abanyakoni Malachi 2:13-16 Malachi 2:13-16 Science says tears are a medicine to difficult situations. During loss of loved ones, people should be encouraged to cry, which provides healing. God also accepts our tears that changes difficult situations. Let's look at Malachi. And this second thing you do, you cover the Lord's altar with the tears. This second thing you do, you cover what? The Lord's altar with the tears, with weeping and groaning, because he no longer regards the offering or accepts it with the favor from your hand. Kuna mahali inafika, a sacrifice from your hand, it's no longer regarded until you weep and uachilie machozi. Sasa kama wewe ni mgumu wa kumwaga machozi, kile kuna kitu nganga alisema hapa. Na ijani kunifurahisha. Ati ukiona Dora analia, machozi imemwagika. Paka ilienda nikajiuliza, kwani mimi ni mgumu aje? Ati alistuka kuona machozi yangu. Ati hiyo ndio ilifanya ajue nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. But you say, why does he not? Because the Lord was witness between you and the wife of your youth, to whom you have been faithless, though he is your companion and your wife by covenant. Unakumbuka yule wife of your youth? Ama husband of your youth? Who is your husband of your youth? Who is your husband of your youth? Ni nani? You've asked a question. That man who broke your virginity, that is the husband of your youth. And that is the husband known in heaven. That man that you slept with first time, the man who broke your virginity, the one that ulimwaga damu, that blood was a covenant that you made. It is a sacrifice. Until you cancel that man, you will never have peace in any marriage you have. So you must raise a sacrifice to cancel that blood. Hiyo ulimwaga wakati virginity ilivujika. Any blood, wherever a blood is involved, it is an altar. Hello? Wherever a blood, kwanza ya human, mahali imehusika. Unaona ile mlitoboana na kale kijana? Ukaraba hivi, na yeye akaraba hivi. It is intact. Is in control. Ati what? Unaona ile damu ulitobolewa hapa na kijana? Na wewe ukaraba na yeye ukaraba yake. It is in control and intact and it's working. Na ukamwambia mayaga sitakuacha. Haki ya Mungu, wewe ni wangu mpaka kukufa. Yeye ndio yeye anajulikana. Kitabu iliandikwa. Tia ile moro managia jorori. Jorori. Karo no arumirio jorori. No arumirio.
When warumirio. Jorori. Ito inakata. Jorori. Jorori. Oh my God. Hii maneno inakuwa mzuri. Ni tamu sana. Let's go to 2 Kings chapter 20 verse 5. 2 Kings chapter 20 verse 5. Jorori, jorori, jorori. Nuaro mirio jorori. Yaro midagio nyonyo. Yaro midagio nyonyo. Ilikuwa nakataa? Turn back and say to Hezekiah. Remember Hezekiah. Turn back and say to Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer. I have seen your tears. Behold, I will heal you. On the third day you shall go up to the house of the Lord. I shall heal you because I have seen your tears. Kuna mambo lazima ulie ndio Mungu akuje karibu na wewe ndio aone. Kuna vitu zingine Mungu lazima anaizionanga through machozi. Wacha hivyo unakaukaga hapa hata ukulia, hata machozi ile ya kutoa kidogo, ya kutaka kukegelia maidhori hakuna. Macho imekauka, imekaa kama birigori. Kuna msamaha lazima ikuje kupitia kwa machozi. Mpaka mama yule anaanza kuimagine atatoa wapi saa hii. Shosho. Ulaiwa atia? Ni ukorera maidhori? Wow. Let's go do another one. Matthew 2:18 and then Luke 8:52. Matthew 2:18 then Luke. Bado tuko kwa nini? Sacrifice of tear. Nataka ku-emphasize kidogo because it is very important for you. Matthew 2:18. A voice was heard in Ramah, weeping and loud lamentation. Rachel weeping for her children. She refused to be comforted because they are no more. Tuendelee. But when Herod died, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt. 20. Saying, rise, take your child and his mother, go to the land of Israel, for those who sought the child's life are dead. So a tear, kulia, causes your enemies to die. Machozi. Unajua kuna mtu anaweza kulilia machozi ya mama yako, ashike matiti hivi, alie machozi. Do you know that is a curse? Akonyitira nyodo huko. Ashoke aite maidhori make huko. You are dead. You are finished. Na watu wengi hapa mmeshikiwa matiti. Ulishikiwa. Nani? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Twende the other, that is number 6. The sacrifice of servanthood and the priesthood. The sacrifice of servanthood and what? Priesthood. This one we will find it in the book of Jude 1:9 and Leviticus 16:14 and Matthew 18:8. Whichever starts first. These are sacrifices that are only conducted and received by the anointed men of God. These are sacrifices that are only conducted and received by the anointed men. The book of Jude 1:9 says, but when the archangel Michael, contending with the devil, was disputing about the body of Moses,
he did not presume to pronounce blasphemous judgment, but said, the Lord rebuke you. Himself, Archangel, never presumed to pronounce the blasphemous judgment to Moses or whatever that was there. But he let it be done by God himself. Because this is beyond you. Na hii ndio ile nilikuwa na waon mchana. There is a sacrifice that men of God give, and the women of God give. And this sacrifice protects and covers them. And this is what that hits you when you attack them. This sacrifice is meant to stand. Unaona, the archangel did not presume to pronounce blasphemous judgment. He was not. He never presumed to pronounce any judgment. But he restricted himself to God to do it. You don't touch any man that has been anointed by God, because you don't know what is the covenant between him and God. You don't know what's the covenant between him and this, where he got his power from. Because there is a protection. When there is a covenant, when you sign a contract of employment with a company, there are terms and conditions that you are going to operate this way, and the company is going to protect you this way. So when you are doing work as per the company wishes, then the company will protect you when you have an accident, will protect you when you have an attack from some forces that is related to the company. When you attack a man of God, because he is a man of God, na amepatikana na kamurebo na hapo ije, you are attacking him based kwanza from being a man of God. That is why you question the rationale of this man. So you are attacking the integrity and the covenant they have with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mmenielewa hapo. When you are attacking the man of God is operating on a covenant between him and God, based on the sacrifice that he gave. Therefore, when you attack him because ameonekana na amepatikana na kasichana mahali fulani, the attack, the formation and the foundation of attack is based on being him a man of God. Number two, the crime he's doing. So the man of God is the basis of why you are attacking him. Because hiyo origin iko na wanaume wengine wanafanya mamabo huko, lakini you never saw them, you saw the man of God. So the platform ambayo umetumia ku attack man of God ni the anointing, which has a covenant with God. That is why God says, do not touch, because you don't know what we agreed with them. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa? So this is meant for the men and the women. That's the book of Leviticus 16:14. Tuko nayo. And he shall take some of the blood of the bull and sprinkle it with his finger to the front of the mercy seat on the east side. And in front of the mercy seat he shall sprinkle some of the blood with his finger 7 times. These are the covenants that you are making when you are a man of God. These are the reasoning we are reasoning with God. These are things that you are talking to God and God is telling you to do. So when you rise against me, the covenant I made with God, it will come to attack you. The covenant I made with God will come. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you on the altar to make atonement for your soul. For it is the blood that makes atonement by the life. So labda mimi nilifanya kafara zangu na mbuzi, then you come and attack me. This power of the blood will strike you. So avoid as much as you can to attack these men of God. They are very weak. We are very vulnerable. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa siwezi kukosa kama 10 hivi walikuja purposely. Si hii maneno yote naongea wanaona ni nonsense. Lakini hapa wanaangalia tall, dark and handsome. Ati nafikaga huko nasikia roho yangu imetulia. You can't blame that person. Hawezi kumpiga, huwezi kumthrow out, because kuna kile kimemdrive. Yesu alisema namna gani? Wote wawachwe wakuje. Wakikuja hapa watasikia hii neno. Si mmesikia neno? Watu wa Torah dark, mmesikia neno? Si mmesikia? Si mmesikia? Yeah?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa amesikia lakini amechange. Si mmechange? Yes, good. Sasa mmeona nimetoa watu kutoka padire. Wangapi tulifanya debate? Ile ya primary. Ulikuwa unasema namna gani? Ufuke sakafu. Aste. Hallelujah. I was a very good debater. A very good one. You can't argue with me. I always have an answer for you. You begin to talk with me, you always get it. Yeah? Twende the next baba. Tumefanya Leviticus. This kind of sacrifice provides a cover through men of God. Most people who are bound can only be set free by staying under the anointing of the anointed. There are people who are bound by spirits. You can only be set free if you sit under the anointing of the anointed. Kuna demons haziwezi enda until you come and sit under me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambazo haziwezi, zitakaa zinakushikilia tu, lakini ukikuja unakaa karibu na mimi, milango yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi wenu hapa najua milango yao imefunguka by just speaking to me, by just giving a sacrifice. Unakuta kuna alikuwa amekwama, maisha ilikuwa imekwama, hata sikukuombea lakini vitu zikafunguka. Kama ama si kweli? Na siringi. Siringi. So therefore, twende number 7 and we finish there. The blood sacrifice. We have the Leviticus. You have it? You have it? Yeah. Leviticus 7:17, Leviticus 6:30, and Hebrews 9:22. This became a covenant. A covenant is an agreement between two parties that can never be broken. A covenant, repeat again. Repeat after me. A covenant is an agreement between two parties that can never be broken. So if I have made a covenant with you, it is not going to be broken. Hallelujah. That is what we call a covenant. You don't just break it. If you want to break it, you must involve a sacrifice. Sio kuja, nitwage tigana. Tulikuwa na wewe, tulilala na wewe. We made a covenant. You don't just come ati Johora tu. Ujajwa. You must do a sacrifice to break a covenant. Bwana asifiwe sana. For example, a Kikuyu woman will have a gurario, meaning is permanently yours. God used this sacrifice of blood to win his people back forever. When you become a child of God, when you become born again, it is the blood of Jesus that wins us back to God forever. That's why the gurario, when you do that, uchije hiyo buzi, you win that woman forever. Ni wako. Ako under you. Control yako. Ni property yako. Yogurario. Uwe mwetongei. Tutawatongei. Etugo. Hata hujagusiwa. Hata kurashia, hata kuhada idege. Bwana Yesu asifiwe sana. Until siku ile busi hiyo itakuja ya mwisho, hiyo damu kwa Wakikuyu, sasa hiyo ndio inafanya umekuwa property ya mimi. Lakini sienda kusema ni mimi. Sienda kuligia hata sasa. Siuliana alisema ni mimi. But what remains of the flesh of the sacrifice on the third day shall be burned up with fire. 18. If any of the flesh of the sacrifice
of his peace offering is eaten on the third day, he who offers it shall not be accepted, neither shall it be credited to him. It is tainted. He who eats of it shall bear his iniquity. It makes now you look dark. You look dirty. If you do against the prescribed need or desires, the initial desire of what it was meant for, that it is not credited, it is credited to him. Yani mtu yote mwenye anafanya jambo libaya, kama sasa tuchinje buzi hapa, and again ukule nyama ambayo hufai kukula, it will be credited to you. Maovu yote ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let's go to the next, please. Wow. Tuko na hiyo kweli? Leviticus 6:30. Yes. But no sin offering shall be eaten from which any blood is brought into the tent of meeting to make atonement in the holy place. It shall be burned up with fire. You see, the blood, they used to use it for atonement of sin. Walitumia kama misamaha. Zamani wa Kikuyu, kama ungekuwa umetenda dhambi, na hiyo dhambi imeshika familia, imeshika your clan, imeshika your people, what they used to do, walikuwa naleta mbuzi, alafu hiyo mbuzi unaiekelea mikono, kisha ile dhambi yote ya familia, hiyo mbuzi inazungumziwa. Yata gobori yake ya katoi gatitika. Hiyo ni kali. Yata gobori ya gatitika. Hiyo mbuzi sasa ndio inawekelewa makosa yote ya familia, ya clan na ya everybody. Then inabebwa, inapelekwa mahali kama Kagemi, ama inapelekwa mahali kama Kikuyu, ama inapelekwa Thika, inarushwa, inaenda kule. Itaenda kwa familia, kwa sababu lazima kuna ile boma itaigia. Hiyo dhambi ya familia ile yote itaihamisa, ipeleke huko. Yes? Ndio hiyo etako ya gatitika. Yaragerio uria tutwaraga mehia kuri Jesu. Nwanyita uria tutwaraga mehia maito kuri Jesu. Gikuyu-ine mburi niyo yatwaragirwo mehia. Ekaigiriro guoko haha. Weru mwehia. Malana ciothe maundu mothe ukamiariria. Na athuri makamiariria. Ekakuwa mehia macio. Ekaruto guku egatwarwo Thika. Egateo. Kuona tauni-ine igati o kuria ringira mucio uria ringira uri okomioya mehia ma mucio ucio na mirimo ya mucio ucio igathamira ku riu aigianyu mwikitwo uguo. Aigianyu mwikitwo atia to nginya mburi arogi no mahuthire kindu oro giothe, ona nyau ire yukage korera gwaku, ona ngui ire yukagira kokorera gwaku, no itumwo yukerehe. Halo. Hii ni ngumu ya leo. Twende Hebrews 9:22. Hiyo kisomo inawapeleka vizuri? Mnafukuka? Na ni mimi? Inawatisha? Bado hatujaanza. Indeed, under the law, almost everything is purified with blood, and without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sin. That's the power of the blood, sacrifice of the blood that Jesus gave. That
every forgiveness inapitia kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, we are almost there. Hebrews 9:7. Hebrews 9:7. Indeed, under the law, almost, is it 9:7, please? Hebrews 9:7. Yeah. But into the second, only the high priest goes, and he but once a year, not without taking blood, which he offers for himself and for the unintentional sin of the people. That is the sacrifice said. Wakati mnasikianga nikiomba, naombanga nikisema nini? Utusamee dhambi tulizotenda kwa makusudi na dhambi tulizozitenda bila makusudi. There are sins that we commit unintentional. And also, if you don't rectify, it becomes intentional. Kama haucancel, uizungumzie, ucancel hiyo, itakuwa ni intentional. Lakini if you speak against it, it still means unintentional, and you are forgiven from that concept of being unintentional. Sasa angalia zile dhambi umefanya kwa mdomo tu yako. Angalia zile dhambi umefanya kwa kuona. Umeona kimzee kikikojoa ukataka kuchugulia. It was not intentional. Ni macho imepita. Ungefanya nini? Yeah? And by the time ugeuke, ushaona. That is now what we call an intentional sin. Kama huyu jamaa anaitwa Ham, hangeenda kuita brother zake, angeona baba yake akimbie achukue kitambaa amfunike, ingekuwa unintentional. Lakini the moment alikimbia kwenda kuita brother yake, ilitani ikakuwa intentional. Hapo ndio laana iligiriria. Hello? Mbona yake? Pio. Is it sinking? Kabisa. Thank you. Hata tayarisheni school fees. Hata mwaka tunaenda kumaliza. I think mimi nimemaliza. Tusome tu Hebrews 10 verse 4. Ndio tumalize. Then I'll give you the importance of sacrifices very quickly. Then we finish from there. As we have the praise team to come and start now preparing. Hebrews 10 verse 4 inasema namna gani? For it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Umeelewa sasa? It is only the blood of Jesus can take away sins. But previously, before the coming of the blood of Jesus, the blood of mbuzi na ng'ombe ndio ilikuwa inabeba sin. So that's the power of the sacrifice of what? Of blood. Now, very fast. We shall not read this. You go mtenda kusomea nyumbani. Because I can see. Lakini bado ni mchana. Let us look at the 11 importance of sacrifice. 11 importance. The importance of sacrifices. Sacrifice releases power. Sacrifice releases what? Power. Matthew 17 verse 20-22. We can read it. Matthew 17 verse 20-22. He said to them, because of your little faith, for truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Next, please. As they were gathering in Galilee, Jesus said to them, the Son of Man is about to be delivered into the hands of men, and they will kill him, and he will be raised on the third day. And they were greatly distressed. So there is power that you get in any sacrifice, in any form of sacrifice. Through Jesus Christ, we got the power. Through Jesus Christ, we have succeeded. Through Jesus Christ, we have won battles. And number 2, sacrifices
breaks and averts curses. Sacrifice breaks and averts curses. Genesis 8:20-21. Genesis 8:20-21. A sacrifice will break a curse, and it can also be able to avert a possible curse. Then Noah built an altar to the Lord, and they took some of every clean animal and some of every clean bird and offered burnt offering on the altar. And when the Lord smelled the pleasing aroma, the Lord said in his heart, I will never again curse the ground because of man. For the intention of man's heart is evil from his youth. Neither will I ever again strike down every living creature as I have done. So the sacrifice stops God from doing that he wanted to do. A sacrifice stops the devil to do what he wanted to do. So the power of the sacrifice will avert any possible attack. If you give a sacrifice, you will avert any possible accident they have on you. If you give a sacrifice, you will avert any possible. Kanisa kama hii inaweza kuinukiwa na vita, inaweza kuinukiwa na watu, maana kwa watu wanapanga kanisa inukiwe. I will only give a sacrifice and nothing will come to pass. Na wale walikuwa napanga, they will all be exposed and be destroyed because I have given a sacrifice. Praise be the name of God. Hallelujah. Number 4, number what? Number 3, it brings one into a covenant. Psalms 50 verse 5-6. It brings one into a covenant. Psalms 50 5-6. Gather to me my faithful one, who made a covenant with me by sacrifice. Gather to me my faithful one, nyinyi ambao mulitoa dhabihu na mimi. The heavens declare his righteousness, for God himself is a judge. Hallelujah. The heaven declares his righteousness because God himself is the only judge. Can we do Genesis 22? Wachana nayo. Let's go to number 4. Sacrifice pulls God's presence. Hiyo ndio niliwaambia. A sacrifice brings the presence of God closer to you. It pulls God's presence to you. It makes God to appear in you. It causes God even to come physically. Hallelujah. Hallelujah. Leviticus 1 verse 1-3. Leviticus 1 and verse 1. When Solomon alitoa sacrifice, God appeared to him. Anytime you give a sacrifice, God will appear. And this must be a serious sacrifice. Si sacrifice hiyo mnatoaga ile ya ngangalito, ile ya kupeleka kwa waganga. It is a serious sacrifice. What is a serious sacrifice? It is a sacrifice that is commanded by God from your heart. The sacrifice that it is God that has commanded for it, that is what we call a serious sacrifice. Not which you think with your wife, not which you think with your girlfriend or your boyfriend, that which it is God that has spoken. And a sacrifice, you don't discuss it. Ukapata sacrifice, umekaa chini na watoto wako, muidiscuss hii ndio tutatoa. That is not a sacrifice, that is an offering. Automatically it disqualifies itself from being a sacrifice. It becomes an offering. Anything you discuss, hata kama una discuss na wewe mwenyewe, wacha nitoe 10,000, hapana, wacha nitoe 15,000, hapana, wacha nitoe 18, hapana, wacha nitoe 10, it ceases being a sacrifice. A sacrifice is an order from heaven. It is not your discussion. It is an order. You'll be told, give 100,000. You give it the way you have been commanded. Don't add, don't subtract. Then once you give it, it inakubalika, inakuwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini if you yourself mwenyewe you argue, nitoe shilingi 10,000, nishoe 5, it stops being a sacrifice. It is not a sacrifice. A sacrifice, it is a command. Abraham was told, give me your son, the only son. Isaac was told, go to I, sacrifice.
Solomon was told, go to Gibeon, give me 1,000 cows. Leviticus 1:1. The Lord called Moses and spoke to him from the tent of the meeting, saying what? Speak to the people of Israel and say to them, when any one of you brings the offering to the Lord, you shall bring your offering of livestock from the herd or from the flock. From the what? From the herd. It must be, it is you, yours, not borrowing. We don't give a borrowed sacrifice. You must, from your herd, it must be your money. It must be whatever that is. It must not necessarily be money. God can command you, go take your TV, take it there. Yenda uchukue radio, peleka. Anaweza kukomandi kale kaguo na peda kabisa, anakuambia kapeleka kwa madhabahu. It is what that you love sincerely. A sacrifice must be what that you sincerely love. Something that you adore. If his offering is a burnt offering from the herd, he shall offer a male without blemish. You just don't give a sacrifice because it must be that which has no blemish. That's why unaona nganga hapa anasema mnatoanga sadaka za kwenda kwa waganga. Anakuuliza 500 ni ya kazi gani? Okay, adola nada nyingine nganga wali yetini. He shall offer a male without blemish. He shall bring it into the entrance of the tent of the meeting, that he may be accepted before the Lord. The acceptance of a sacrifice must be clean without blemish. It must be clean. Kitu smart. Hallelujah. Kitu nini? Mboka. Inaitwa mboka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko namba? So for you to attract the presence of God, you must yourself be clean sacrifice that is able to present itself. And what you give must go in continence with what you give. Lazima ipelekane. Mwili wako na sacrifice yako lazima zipelekane. Huwezi kuwa mchafu alafu peleke sacrifice. Ndio unatoa the sacrifice of atonement first. Number 5, sindio? It entitles sacrifice. It entitles one to a sworn oath of blessing. A sacrifice entitles one to a sworn oath of blessing. Genesis 22, verse 15 to 18. Genesis 22, verse 15 to 18. And the angel of the Lord called Abraham a second time from heaven and said, by myself I have sworn, declares the Lord, because you have done this, I have not withheld, and I have not withheld your son, your only son. I will surely bless you. I will surely multiply your offspring as the altars of heaven and as the sand of the seashore. And your offspring shall possess the gate of his enemies. Not only that you command blessing, but even you possess the gates of your enemy. Wale watu walikuwa wamewakalia miaka yote, yule mtu alikukalia, ama whatever they say, the enemies of your family, the enemies of your business, the enemies of your life, you will command their gates. They will no longer torment you. And in your offspring shall all the nation of the earth be blessed, because you have obeyed the voice. When you give a sacrifice, even your children, they will become beneficiaries. Whatever you do, any business you open, it becomes beneficiary. Wale watu watafanya kwa hiyo kampuni, they will be blessed. Not because they deserve to be blessed, but because you are being blessed. You open the doors. Watoto wako, your offspring, wale mnafanya na wao kazi, kila mtu mwenye atakuwa karibu na wewe atakuwa. If I give a sacrifice, I give it and it will cover you. Bwana Yesu asifiwe sana.
So that is the power of the what? The sacrifice. It causes things to happen. It causes mountains to move. It causes life to change. Life has changed because power of God has operated through the sacrifice. And therefore, have we finished here? Let's go to the next, please. Number 7, Sindio. Number 6. Sacrifices stops evil spell or evil voices. Tulikuwa tumesoma. It is in the book of Malachi 1 verse 6 to 11. 1 verse 6. So sometimes I will come to you and I will tell you, give me 10,000 or give me 500 or give me a sacrifice. You will want to ask why. But me, I know I won't tell you. Because maybe I'm averting death. Maybe God has spoken to me. Go to that family and avert this death. Go to that family and avert an accident. So I will tell you, when I get a kill, and that will cover, will avert. So when you hear me telling you, fanya kitu fulani, just do it. Don't ask questions. Just do it. I'm called by God. And because you are under me, that's what we had. People who are under you, there are things that will only move if you sit under the anointing. That is why God has brought you to sit under this anointing, so that you have a covering, a spiritual covering, that you'll be protected and they will not be able to touch you. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Are we there? Malachi 1 verse what? 6 to 11. Nasema hivi, as a son honors his father and a servant his master, if then I am a father, where is my honor? And if I am a master, where is my fear? Says the Lord of hosts to you. O priest who despises my name, but you say, how have we despised your name? By offering polluted food upon my altar. But you say, how have we polluted you? By saying that the Lord's table may be despised. When you offer blind animals in sacrifice, is that not evil? And when you offer those that are lame or sick, is that not evil? Present that to your governor. Will he accept you, show you favor, says the Lord of hosts? You see, it is an argument between God and you. That wewe ambao unaniletea kitu ambacho hakifai, do you think I'm happy with you? Do you think I will accept it? Bwana Yesu asifiwe sana. And now entreat the favor of God. And now you are bringing something that is lame, but you are trying to entreat yourself with the favor of God. It won't come. That he may be gracious to us with such gift from your hand. Will he show favor to any of you? The Lord says, and I say, no, he will never show any favor to you. Ndio naona mumetoa, mnasema nie dutete maruta, nie dutete magokona. Kutire, dadire kwa Ezekiel girita magokona. Kethi kwa nganga girita magokona. Kethi kwa kakade girita magokona. Nie gutire kondo itadiete. Ana goko ni kwa ndia ugire goko ndi kwa moicio. Thie na masacrifice macio maku. Kwenda kabisa. Usinilete hapa. Ati woka kunitest riu. Ati goko ni kwa moicio. Nie ndio na gutiko hianeka. Guthi gwa thuri agikuyu. Ndwambia thi kwa thuri agikuyu coke uke. Mwathani agocwo. You don't test God. You don't joke around with God. Just do what he has instructed you to do. Once you do what he has instructed you, leave it to him. Don't expect a miracle in giving sacrifices. Sacrifice, we don't expect miracles. We expect the presence of God to take control. Bwana Yesu asifiwe sana. So don't start now sitting and waiting. Miracle. Are you coming or you are not coming? So now I gave you, I nilitoa 100,000. Come quickly. Come quickly, baby, come. Baby, come. No, God does not work like a mugaga. God is not a mugaga. God is a God of protocols. God is a God of processes. God is a God. You will come today, I will break the altar that is speaking today. And tomorrow, another one will come shoot. You may find somebody is being controlled, is under attack of about 30 altars operating in his life. Na ile imeonekana leo ni ya usherati, tuvuje ya usherati, kesho ikuje ya stagnation. Then we break it. Kesho kutwa tena itokea ingine. We break it. Siku hiyo ingine we break ingine. It is a process. It is not one off. Nikikuvujia madhabahu sasa, don't say I have finished. You have started.
Bwana Yesu asifiwe sana. It is a continuous thing forever in your life that you'll be giving sacrifices. You'll be giving sacrifices for you to succeed on earth. Because those who have bewitched you are also giving sacrifices. There is this man that was called Haman. Is it Haman? Was called aliambiwa aende ajirushe ndani ya maji mara ngapi? 7 times. One was enough because it's nani alimtuma? Ni nabii alimtuma. One was enough, but he was operating under 7 generation curses. That is why he had to be dipped. One generation inaenda. 2, another generation goes. 3, another generation goes, until he went 7 times for the 7th generation to go. And mark you, those days a generation was 150 years. So how many alikuwa amebeba mzigo wa miaka ngapi? 150 years times 7. 100 and what? And 5. 1,000. 100. 1,005. Sindio? 1,005. I was a very good mathematician. Nilisoma ya Carl Francis. Alikuwa na operate na generational curse ya miaka 1,050. That is why alirushwa mara 7 ndani ya maji. Some of you muna operate na curses za miaka 700, miaka 800. The Bible says in the book of Jeremiah 1 verse 4, before you were born, I knew you. Kabla haujazaliwa nilikujua. Kabla haujaingia kwa tumbo ya mama yako nilikujua. Kabla mama yako hazaliwe nilikujua. Kabla guka yako azaliwe nilikujua. Kabla guka wa guka azaliwe nilikujua. You existed. So how many lineages are behind you? You are known 1,000 years ago. Sasa unaona mama kama huyu unafikiria ni msichana, kumbe ni kanyanya kama miaka 1,100. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona mtu anaongea maneno mpaka unashindwa hii maneno ya mtu anatoa wapi? Hapana, ni age. Unaweza kuona mtu ni miaka 18 lakini internally spiritually ako na miaka 1,000. That is why ako na experience ya maneno. Anazungumza watu wote wananyamaza. Because kule ametoka genealogy yake iko na uzeefu na iko na miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hiyo mlikuwa mmeelewa hivyo. Mirika nokoro yemushocho mukuru muno nokoro ina miaka milioni 1 dio twerie kirani yanyu uria hiana ucoke uthiore magoko na makwanyu marutagwo maria marutagwo ni ukomenya ukoro wako baire ta mundu muhiki tarondo guo ari gwetu akairetu umure no miaka 700 ate ni mushocho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona kuna watu wako na uelevu ambao unashindwa wanatoa wapi? Ni age yao. Ni age. They are very old people. Though unaangalia sura unaona ni mrembo, alafu oa upeleke nyumbani. Hebu tujiulize, Ruto yule tulielect, ni huyu Ruto wako sahihi? Si hata two different. Huyu ni guka. Si ndio? Huyu amezeeka sana. Ni kwa nini? The real spirit that was in him imejireveal ni ya miaka gapi? Hata Uhuru alizeeka all of a sudden na akakuwa kimutu kinono hivi kikafura kwa sababu alioperate na spirit ya baba yake. Hata kuapa aliapa na Bible ya baba yake. Hata the presidential standard alioperate na ya baba yake. So it must lazima baba yake angejitokeza. Ndio alikuwa nasikia akiita Ruto, huyu kijana aongoje kidogo wasewa aongoze kwa sababu age ya baba yake imeanza kuzungumza. Na tukiwachagua walikuwa tunawaita vijana, lakini wakati alikalia power akaapa na bendera ya baba yake na Bible ya baba yake, roho ya baba yake akakuja akamuigia, akaona Ruto ni kijana. Ndio akaona kwa sababu alikuwa mzee na Raila ni mzee, akaona wacha nipatie mzee mwesagu. Number it offers or provides protection and defense. Psalms 21:3. It offers and provides protection and defense. Psalms 21:3. Psalms 21:3. Please.
May the Lord answer you in the days of trouble. May the name of the God of Jacob protect you. May he send you help from the sanctuary and give you support from Zion. May he remember all your offering and regard with favor your burnt sacrifices. So he is invoking the sacrifices ambazo mmetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. The sacrifices ambazo zimetolewa, they are being now invoked. May these come and do what they were meant to do. Bwana asifiwe. So ile sacrifices mmetoa zitakupigania, zitakutetea. Zile sacrifices baba yako alitoa ama guka yako alitoa, zikikuwa invoked, zitasimama na zitakutetea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio unaweza kupata, kuna mtu kama sasa, mfano kama sasa huyu, tutumie huyu za yangi ya. Wewe ndio yangi hapa kwa hilo ya bere. Na tutumie huyu. Najua kama huyu alikuwa nikitoka huko, anajua ile kitu nakuja kusugumusa. Kumbe mjamaa alikuwa mgaga. Kuja tu tukutumia. Ugaga ilienda kabisa. Mungu atakutumia vizuri. Haleluya. Huyu jamaa alikuwa ananisoma. Kabla nifungue Biblia anajua ile kitu nitasema. Sasa watu kama ni dangerous ukikuwa nao mahali kama hapa. Kwa sababu kama hujielewi atakufunga. Kwa sababu anajua you are coming to attack. So ile roho iko ndani yake ilikuwa inanidetect, inanisoma. So kama ningekuwa mtu ambaye hajielewi, angekuwa ananikamata. Nikikuja hapa naanza kupatia na stories zangu. Sasa tuseme huyu ni mama yako ama ni shosho yako, na unataka protection ama power kutoka kwa mama yako, na kuko kwenye vita na mama yako ni altar. Utakuja tu, hebu piga magoti yako hapo chini. Utakuja mshike mkono. Weka chini. Utakuja sibukuhelelie kwa na mwitigira. Sasa ukiwa hapa unaweza kuitisha power kutoka kwa nyanya yako na vita zako zishinde. Because your grandmother, zile altars alitoa zitasimama kutetea huyu. Sasa kuna watu wajanja wanaweza kuja hata hapa, anapiga magoti hapa na anakuzungumzia, anaitisha power zile za grandfather, anaitisha power zile ambazo madhabahu ambayo inakuwa inaoperate. Na ndio unakutaga watu wengine wako na power. Akitaka sasa kama kunifuga nisiongee, unakuta mtu amefanyaje? Ameshukuja vidole zake hivi, ni kunishika, ananishika nisiongee, ama anani confuse, ama wengine unakuta atafunga kulingana na madhabahu ya kwao ya uchawi wenye walifundishwa. Anaweza kunilock, nikijaribu kuongea hapa ninashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama anakushika vidole, anakunja. Hii ni kusaini ya kufunga mtu. Na wanakuaga hapa, tunakuaga na wao hapa. Kama wale sasa tukitaka kuwafunga, sasa huyu kama amekaa hapa, akitaka kufunga wale, atafanya kitu kitawafunga. Watajaribu kuimba, unasikia ni confusion tupu. Kama leo si walikuwa na confusion asubuhi, ilibidi niingilie, nivunje hiyo madhabahu because walikuwa wanafungiwa hapa. Umenielewa? Kwa sababu hawa watu wakikuja, wanakujanga huyu Doni anakuja kivyake, Beatrice kivyake, hawana time ya kuenda mahali kando washikane mikono waombe. Huyu ametoka kule, ametoka huyu mwingine, ametoka kule, ametoka, wanakuja ule mwingine. Sasa hujui kwa hati hao wote ni nani alilala nje, ni nani alilala ndani. Alafu anakuja na anashika microphone na anaendelea, atagogwa. Utakamatiwa hapa na mtu mmoja tu na watakamatwa. Na wanajua hii kanisa tunapenda worship. Sasa wanazuia, wanakamata wao ndio worship isiingie. Na ni vidole tu atashika na vidole. Sasa ilibidi nikuje niingilie kati ndio nivuje, kwa sababu nikiwa kule niliona hata yule alikuwa anafanya hivyo, nilimuona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. We are living in a spiritual world. We are living in what? In a spiritual world where everything is contextualized in the spirit. And number 8, sacrifices provide divine. Tumesoma hiyo Psalms? Yeah, tulisoma.
Sacrifice provide divine secrets. Job 29 verse 4. Job 29 verse 4 na Genesis 13:2. Sacrifices provide divine secrets. As I was in my prime, when the friendship of God was upon my tent, when the Almighty was yet with me, when my children were all around me, and when my steps were washed with butter, and the rock poured out for me streams of oil. When I went out to the gates of the city, when I prepared my seat in the square, when I went out, when the young men saw me and withdrew, and the age rose and stood. Why? Why will the young men stand? Why will the old? The princes refrained from talking and laid their hands on their mouth. When you have an altar, anybody that is against you will be refrained, atashikwa mdomo yake, will not be able to speak. Wherever you go, utakuta watu walikuwa nasungumuza, unaona kila mtu amenyamaza, because of the kind of an altar that is operating in you. The kind of sacrifice. The voice of the noble was hushed, and their tongues stuck to the roof of their mouth. Anashikwa, ulimi inakamatua huko, inashikanishwa huko, because of the kind of sacrifices and the kind of altar I have. Walikuwa wamepaga, wanakuja, unakuta ka group kanakuja, kanataka kuja kukusomea. Kakifika hapa unaona wanaangaliana, nani ataanza? Unaona mmoja mmoja ana withdraw. Yesu alikuwa na wao akawaambia, yule anajua hajafanya hii kitu akwe wa kwanza kurusha. That's the power of the altar. It is not him that stopped them, but him as an altar made them everybody to run. Waliangusha mawe wakienda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Number? Sacrifices provoke supernatural fruitfulness. Genesis 18:10. Sacrifices provoke supernatural fruitfulness. Yani, when you have a sacrifice, it provokes supernatural things to happen around you. It provokes power and authority. Wherever you go, things will just be working. The Lord said, I will surely return to you about this time next year. And Sarah, your wife, shall have a son. And Sarah was listening at the tent door behind him. Now Abraham and Sarah were old, advanced in years. The way of women had ceased to be with Sarah. The way of who? It had ceased. Hakuwa na periods. Zilikuwa zimeondoka. Kwa hivyo hii kitu ni ya zamani. Zilikuwa zimeondoka. They were not there. But there is a power. And so Sarah loved to herself, saying, after I am worn out and my Lord is old, shall I pleasure? Hey, the Lord said to Abraham, why did Sarah love us? He said, shall I indeed be a child now that I am old? Is anything too hard for the Lord? At the point of the time I will return to you, about this time next year, Sarah shall have a son. It is a supernatural power. It is something beyond human expectation, beyond human thinking. Is anything too hard for God? So when you do a sacrifice, they provide supernatural advancement, supernatural activation, supernatural power. Nothing will stop you. Nobody can stop you when you have God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tumalizie na 10. It offers divine health. Sacrifices and altars, they will offer divine health. Yani uponyaji ambao ni wa kiajabu ajabu. Unaona mtu, yani your presence peke yake inafanya mtu anapona. Alikuwa mgonjwa. Kama huyu siku moja alikuwa mgonjwa, akakuja hapa, si ulipona? Alikuwa mwenda wa simu. Paka polisi walienda kwao wamchukue kadogo shindano.
lakini akatorokea wapi? Hapa. Hakudugwa sindano. Saizi angekuwa Mathare. Kama wangemduga hiyo angekuwa Mathare, kwa sababu ni kurushwa, alikuwa amerushwa uenda wazimu. Bwana Yesu asiwe washidwe, si ndio? Washidwe. So when altars that you have altered, they will speak divine health. Watu wanapona tu. Ukifika tu naona unasikia huyo mtu amepona. Mtu akikuguza tu mkono, because there is an altar. Akonyita tu kwa kona, sikia kile kitu kilikuwa kinakwama katika hiyo boma, unaona kimeanza kutoka, kumea. Kama ni mimea ilikuwa haimei vizuri, unaona inamea. Angalia venye Isaac alilima kukiwa na desert. Alilima kukiwa na jua, lakini alivuna. And the Bible says, and the man became rich. When everybody alimchekelea. And every person saw some good fruits from whatever. Number 11 ambayo ni ya mwisho, results in overturning of captivity. When you raise a sacrifice and you've been operating in the captivity of your family, you've been operating captivity of your husband, you've been operating captivity of your wife, you've been operating captivity of the community, you've been operating captivity of problem, familia hii inawakalia, inakuwa blessing zenu sasa inawakalia, ile kila kitu ni wao, lazima muende mkaombe kwao. Wakitoa dhabihu inabadilisha vitu zenu, zinarudi kwenu. Any captivity that you are under inakuwa inaisha. Tusimame kwa miguu yetu. Ama kuna mtu wako na swali? Nijibu haraka haraka swali. Yes. Chukua microphone. Bwana asifiwe. Amen. Swali langu ni hili. Okay, ni about vile ambavyo umesema ya kwamba kuna ndugu ambaye ama dada ameolewa na mkazaa na yeye na mlifanya harusi na akaenda. Na ukapata mwingine ukazaa na yeye. So nilikuwa nauliza kwa sababu tulikuwa tunasema gerio. Hiyo kitu itakuwa affect ama itakuwa affect? Itakuwa affect if you don't break that altar, because when you sleep with a woman. Yes. We have okay. When you do an intercourse with a woman, that act is a covenant. It is an altar. When I say, if you have agreed to be one, it is agreeable in heaven. Sindio? If you agree, umekuwa kitu kimoja, it is agreeable. Whatever 2 or 3 have covenanted, it is agreeable. But which is not between the you, mume separate. It means you did a covenant, but you have gone against the covenant. Meaning, you will have to break the previous covenant for the next to work. And you cannot operate in the previous while you are having the current. One must go first for another one to stand. So if you had, because I know you are asking because you had another woman, if you had that woman like me, I've had many. Na ndio naonanga every time I break nikikubuka, wangu sikubukagi wote, lakini kuna idaka nakumbuka nilikuwa na waboi, nilikuwa na wageshi, nilikuwa na nani. So hizo zote naziletage hapa nazivuja. Kuna siku tulikuwa na keti jijo, nikakumbuka na nikaisema na ilifungua watu wengi sana. Watu wengi, na hapo wengine walinipigia simu wakaniambia onani Johora, na tukafunguana. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why you see I'm always happy man. Ama mmonagi nikiwa happy man? Asante kwa sababu anakuona kwa online. Kwa sababu ameniambia nikuulize hiyo swali. Na ananiona? Yes. Oh. Na amejua uko hapa. Ameniona hapa. Wako nje. Kuisha wewe. God bless you. Amesikia. Wewe umesikia? Hivyo tumesema lazima uvunje hiyo relationship ambayo umefanya, hata zile zingine umefanya na watu wengine, uzivuje zote. Uende ukizivuja, utoe dhabihu ya kujitenganisha na hizo, then you build a new foundation with a new covenant. Yes, mami. Concubine. Wewe wakio roge tu newe. Kana wewe wakio.
Uragete athuri aigana makwireire moko-ini maku. Ushaijolewa? Wanakuacha. Wewe unamaliza kiafya yake na unamaliza whoever. It is true. Ule mwanamtu yote mmewahi kushikana na yeye aliisha. Si ndio? Kwa sababu wewe unakuanga mganga. Mama yako ni mganga, ni kweli? Baba yako ni mganga, ni kweli? Shosho yako ni mganga, ni kweli? Umetoka kwenye shamba, umetoka kwenye klani ya waganga. Si ni kweli? That is why. Another question? Any other question, please? Before I wind up. Hii imewastua leo. Naona mmestuka. Utigedha mekanitha gaka. Sema. Yeah? What? It is the altar that operates in your life. Kama you come from a polygamous, why I had so many issues of marriages myself, it is because my grandfather had 13. My father had 2 ambao walikuwa wanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu alizaa watoto 20 wale ambao tunajuana. Na mimi wangu hata bado naendelea kuwajua. Wengine wanaendelea, kuna mwingine wamekuja juzi, wametoka sijui wapi. Na nikaona ni sura yangu. Wakaniambia sisi hatutaki utupatie kitu, tunataka tu mkono. Na nikawaekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. But nikajitrace nakuta guka yangu alikuwa hivyo, baba yangu alikuwa hivyo, until the time I was able to break it. That is now I can be able to stand and do something that is constructive. Your foundation causes you the breakups. Kuna familia iko na limitation ya marriages. The marriages don't work. They just don't work. They have tried everything. Nothing works in the marriages. Na wengine unakuta in their family wanaole wango wakiwa second wives. Na sikupenda anajikuta whatever man amejikuta atajikuta. Hata mimi nakuja na mdanganya, mimi nakuaga siko, mimi nakuaga, akikuja kutokelezewa anatokelezewa na mama mwingine, anauliza wewe what are you unafanya hapa? Because lazima ujikute in the second wife. Ama unakuta huyo mzee ukimchunguza alikuwa na mwingine alikufa, ama alikuwa na mwingine, but the fact remains unatokelezea ukiwa na second. Sasa unauliza mambo ya pesa, una break, unatumia, unasema utumie pesa ndio ubreak. It is not a must. Who say that it's a must to give money? God will command you what to give. He can even command you akupatie, ende uchukue title yako ya shamba fulani uende upatiane. And mostly, yes? Ni yako, is it in your name? It is yours. Yeah. It is yours. As long as it is in your name, it's yours. But it must come from God. Never ever be told by your pastor, nenda ulete hiyo title. Never ever be told by your pastor, bring 200,000. Never ever be told by your pastor, give anything. Not unless he goes to seek from God. Amwambie, and he must also speak to you. Ati yako inakataa. Mulikuwa na timeline na Mungu ukajua ana operate between this and this. Then wait for God. Ngojea Mungu atakubariki. God does not hurry, hakujagi haraka na haidagi polepole. Ngojea wakati wako wa kufunguliwa ufike. Next please. Then simameni kwa miguu yenu. Shikeni sadaka. Kila mtu ashike sadaka yake. Dhabihu. It is a sacrifice. In this evening service, we don't give offerings. We give sacrifices. Never come here with an offering. We give
Even myself, I give a sacrifice. And because of the teachings ambazo nimefundisha leo, I will give my sacrifice. Because of those teachings, ndio ziwaingie na ziwasaidie. As a father, I have to do sacrifices for you. Every time tukiwa hapa, I normally give sacrifices for you. So that any word I have spoken to you, iingie na ikusaidie. Otherwise, I can be teaching you, alafu you become failures. Mnaanguka, hamuelewi, hamujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Thank you. Sasa leteni sadaka zenu hapa. Ni sadaka, ni masakri. Lete hapa. Inchuga. Wekelea tu hapo. Na unapoiekelea unazungumza neno. You say something. Iambie tu, iambie nataka marriage yangu isimame, nataka biashara yangu inasimame, nataka yani huduma yangu isimame. Useme mimi hapa nimeekelea yangu na nimesema watoto wangu ambao ni wa kiroho na wa kimwili wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango yenu ifunguke na muweze kunawiri, na madhabahu yoyote iliyoinuliwa kwako ambao hauijui. Yes? Za kulipa ya nyumba, si ungeandika hapa rent. Sawa tu, hii ya nyumba. Mungu yu mwema, Taitafautisha tu. Mungu yu mwema. Ile maneno yote ambayo tumezungumza, ile ambayo tumesema katika mafundisho ya leo, na Mungu akaifanikishe kwako. Mungu akakufungulie milango. Amen. Mungu akakutetee. Mungu akupiganie. Madhabahu hiyo ambayo tumeinua sasa, na isimame katika njia zako zote. Amen. Mahali popote utakuwa, uwe katika nchi ya Kenya ama nje ya nchi ya Kenya, upate kibali. Mahali popote utakuwa ukisimama, Mungu akufungulie milango. Whatever door that was closed behind you, na ifunguke. Biashara ambayo unataka kufanya sasa ama ulipania kufanya, na ikuje kwako na ukafaulu. Chochote ambacho kililemaza kazi yako, na kutoka sasa kazi yako ifaulu na iweze kunawiri in Jesus name. Thank you. I want you to worship. Na mtu ile kiti alikuwa amekalia uondoe, weke kando. I want us to worship. And we must get deeper into worship. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu mwema Bwana. Oh, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Oh, imba yu mwema, Mungu yu mwema. Oh, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Oh, ametenda mema. Oh, yu mwema. Oh, yu mwema, yu mwema. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Oh, yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu. Imba yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Hataishi kuwa mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, nishike mkono Bwana,
siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, utufungue Bwana, tufungue Bwana Yesu, tufungue Yesu, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Baba, ututakase Bwana Yesu, tutakase Mungu, ututakase Bwana, ututakase. Wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu Bwana Yesu, wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu. Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana Yesu, nitangulie Bwana, nitangulie. Uniongoze Bwana, uniongoze Yesu wangu, uniongoze Bwana, uniongoze. Oh, ninakupenda Bwana, ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Oh, ninakupenda Bwana, ninakupenda Yesu, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Oh, sina mwingine Bwana, sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine. Oh, sina mwingine Bwana, sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine. Oh, kwako Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwako Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, tangu tumaini na damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Oh, tangu tumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Ake Yesu nasimama, ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa kiapo, sina hofu. Nikiitwa hukumuni,
ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kichwa Mwokozi. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kichwa Mwokozi. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, the wimbo was in the Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, wimbo wa wateule, Hosanna, hallelujah, wimbo Hosanna, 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 hallelujah, wimbo Hosanna, Hosanna, hallelujah, wimbo Hosanna, Hosanna, hallelujah, wimbo Hosanna, Hosanna, hallelujah, Nasema asante.
zako wewe Bwana, nasema asante. Imani nimeona wema wako, nimeona fadhili zako wewe Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako wewe Bwana, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante. Asante, asante. Idetioro agekeno kenene, mudore tumasegera. Wewe diere alayo, iro wakumuriyo. Mundo adwere yokunyoge, mundo adhire kuigena. Akabatana rumuro, rumuro kairomero, iranero nairomero, tere udogendoli. Idetina magani watomire, Kayu
motoe, kai motoe, kai wito, kai motoe ma, kai motoe, uratarike. Shanga ilito Mayongona Niwe moyo Tata Kumuinera Twego Kai motoe Kai motoe Kai wito Kai motoe ma Kai motoe Uratarike Shanga ilito Mayongona Lemoyo Tata Kumuinera Nembo shanga ilito Twashindaga tugetwara Agongona majino mbele yake Kongo yagera nikumenya tulihore twahotate kumuinera twegobo kai motoe kai wito kai motoe ma kai motoe oratalie Shanga ilito Niyomona Moyo Tata Kumuinera Twego Kai motoe Kai motoe Kai wito Kai motoe ma Kai motoe Shanga ilito Nigongona lele moyo Tata Kumuinera Twego Kai motoe Kai motoe Kai wito Kai motoe ma Kai motoe Uriatalie Shanga ilito Mungongona Niremu Tata Kumuinera Twego Wengai wanga ishore Mudama kimonane Wengai wanga ishore Wagoda Aya Wengai ota Mudama kibonana Tagoda Daya Pedi Neda Goda Daya Gai Neda Gotogeria Gai Shogo Amakimonana Tago Dadayada Kweni Tago Dadayane Tago Dadayangai Tago Togeda Neda Togeriangai Mudama kimonana Tagodada Inakuni Matukoine modama moyo wakwa malengo tora deno Matukoine modama moyo wakwa malengo tora deno Egano tugi nidesho naga sumane te korewe Egano tugi
newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Twanderera twaine Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Nakwa Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe ido Endere amagario maige Ona metangeko Endere amagario maige Ona metangeko Tegiritana gyalewe papa Tanumore mwe hoketu Indosho de iri aiture irwadeno Nidigashiri udera Ureaga idoshiambara Iture tuona hiro Ureaga idoshiambara Iture tuona hiro Ituminire menete Natewe hiro Ituminire menete Wega atewe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Yesu newe ido Yesu newe ido Nakwa Yesu newe Vitorera ineito Yesu newe ido Nakwa Yesu newe ido. Tuinue tu mikono yetu juu. Mseme Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, nikumbuke.
Nimepitia magumu katika maisha yangu kwa sababu ya dhabihu zilizotolewa ambazo zilikuwa kinyume na maisha yangu. Walisema sisi hatutafaulu. Walisema mimi sitafaulu. Lakini kupitia kwa damu yako Yesu, ninajua nimepata ukombozi. Nimejua nimepata ukombozi. Nimefunguliwa. Sema nimefunguliwa. Sema nimefunguliwa. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. May God bless you. Where is this young girl? Precious. Okay. Are you ready to be saved, Ama? Are you sure? Okay, umeambiwa na mama ama ni wewe umejitolea? Wewe umejitolea? Okay, kuja. Nani mwingine angetaka kumpokea Yesu? Ungetaka kumpokea Yesu? Ungetaka kumpokea Yesu? Kwa maisha yetu tumekuwa katika hali tatanizi. Tumejikuta katika majanga mbalimbali ambayo sio mazuri. Labda umekuwa ukienda kanisani lakini ukijichunguza vizuri haujakuwa straight na Yesu. Njoo tu hapa mbele tuombe pamoja. Kutubu dhambi ni kitu cha muhimu sana. Njoo tumpigeni makofi. Mwingine kuja tu. Just come, usiogope. Line up your life with Jesus. Line up your life with Jesus. Mpigeni makofi. Line up your life with Jesus. It is not sin. Si vibaya, kuja tu. Hata kama unaendanga kanisa, you need Jesus. Kuja tu. Na unajihisi unaona sijakuwa sawa na Yesu. Sijakuwa sawa na Mungu. Matendo yangu hayajapelekana na how God will want me to be. Just kuja tu. Kuja uokoke. Kwa sababu kuna dhambi tumesema lazima uungame hiyo dhambi. Wapigieni makofi wanapokuja. Wapigieni makofi tu wanapokuja. You want Jesus to be in your life permanently. You want him to rubber stamp your life. That from today you will never be the same again. Unataka Yesu. Umesema nataka Yesu akuwe mwongozi, akuwe taa ya maisha yangu. Just come forward. Usiogope. Hata kama unakuoga umeendanga kanisa, watu wanakujua unaendanga kanisa, ndio unaendanga. Lakini you are not right. Kuna kitu ambayo haijapelekana vizuri. That is what I'm speaking about. Kutubu hii dhambi. Tumeambiwa tutubu hii dhambi. Maana we are not straight. Sisi yote we have shortages in our life. Tuko na matatizo mbalimbali na tuko na challenges katika maisha yetu ambayo imetuletea matatizo mengi. Njoo tu tunakugoja. Ujui ni kwa nini Mungu amepatia na hii nafasi. Kuja tu. Just come. I'm waiting for you. Last call up. I'm waiting for you. Just come forward. Jesus loves you. That is why aliwekwa kwenye msalaba kwa sababu ya dhambi yako. Uweze kufunguliwa. Uweze kuokolewa. Uweze kubadilishwa. Inueni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, nimekuja mbele zako kuungama dhambi zangu. Maana kwa miaka mingi nimetenda dhambi. Naomba msamaha wa dhambi zangu. Zingine nimetenda bila makusudio, na zingine nimetenda kwa makusudio. Zingine nimetenda kutokana na familia yetu. Nimejikuta kwenye familia yetu. Nimejikuta kwenye laana ambayo ni ya kifamilia. Ninakuomba siku hii unifute kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Laana ambazo zimekuwa zikinifuata, ambazo zimetokana na mama yangu ama baba yangu ama ardhi ambao nimetoka,
ninakuomba unifungue. In Jesus name. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawafungua watoto hawa. Ninafunga na kuharibu kazi zote za giza, uchawi na uganga na every foundation ambayo ni ya kishetani iliyoinuliwa katika watoto hawa, iliyoinuliwa kwenye damu zao, iliyoinuliwa kwenye familia zao, iliyoinuliwa kwenye kitovu chao, iliyoinuliwa kwenye maeneo waliotoka. Kutoka sasa, I set them free. I set them free. In Jesus name. I set them free. I set them free. I set them free. In Jesus name. I set them free. In the mighty name of Jesus Christ. I set them free. In the mighty name of Jesus Christ. I set them free. I set them free. I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. In the mighty name of Jesus Christ. You are free indeed. Na Mungu awabariki. Pastor Mgani, mutarudi, kujeni hapa mkae pandile, mutahudumiwa na the pastors ambao wako. Just nyinyi mumiokoka this side. This side. This side. We need to understand you. We need to help you. Wasaidie hapo. What is it? Inua tu mikono yako. Kuna baraka fulani inashuka. Kuna huduma zinashuka sasa. Kuna huduma mbalimbali Mungu ameziachilia. Inua tu mikono. Nyamaza tu. Keyboard weka chini kidogo. Nasema keyboard wachia tu kidogo. Inua tu mikono yako juu. We mwache uondoke hapo. Mami ondoka tu hapo. Mwache tu. Anashughulikiwa na malaika. Nyamaza tu. Kuna wingu joto linapita hapo juu, ambacho vipawa vinaachiliwa. Fungua tu moyo wako. Upokee mlango, pokea kipawa kutoka mbinguni. Kuna biashara zinaachiliwa. Kuna ndoa zinaachiliwa. Kuna nguvu ambazo nda kiajabu. Anointing, a very special anointing has come. In Jesus name. Zinakuja. Ndiyo inakuja. Pokea sasa, pokeeni sasa. Receive the anointing. Receive the power. Receive it now. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Receive the power to heal. Receive the power for deliverance. Receive. Pokea vipawa za uimbaji. Pokea kufunguliwa. Pokea. In the mighty name of Jesus Christ. Walete pande hii. Bring all those who are under the influence of the Holy Spirit. Just bring them forward. Something is happening. Just keep quiet. Something is happening. Kuna kitu kinaendelea kufanyika. Something is happening now. Something is happening. Something is happening. Kuna kuachiliwa, kuna funguliwa. Huduma ndizo zimeachiliwa. Huduma saba zimeachiliwa. In Jesus name. Zimeachiliwa. Huduma 7, milango imefunguka. Mulikuwa mmefungwa, but God has now set you free. God has now amefungua milango. Laana zote zilikuwa zimeinuliwa kwenu, zote zimevunjika. In the mighty name of Jesus Christ, funguliwa sasa. Kuna wale mulikuwa mmefungwa na idhito na waganga na wachawi. Now you are being set free. Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa. Minyororo inakatika. Nguvu za giza zinaondoka. The powers of darkness coming out. Biashara zilikuwa zimekamatwa, zimeachiliwa sasa. Huduma zilikuwa zimekamatwa, zimeachiliwa. Mashamba ilikuwa imenyang'anywa. Properties mlinyang'anywa, zimerudishwa. Ndio hizo zinarudishwa. Walikuwa wameiba utajiri, wakauchukua, wakautumia kwenye familia zao. Sasa inarudishwa kwenu, because you are the source. Nyinyi ndio source. Nyinyi ndio source ya baraka ya utajiri hiyo wako nao. Sasa unapokea. Receive it now. Receive now. Receive now. Receive in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it now. Power to defeat every sin. Power to defeat every sin. Power to defeat every sin. Come out! Come out! Come out! Na kuteganisha na waliokufa. In the mighty name of Jesus. Come out! Toka! Toka! In the mighty name of Jesus. Toka! Kanyaga mguu wangu. Kanyaga mguu wangu. Sema, in the mighty name of Jesus Christ, I am free. I'm free from the influence of witchcraft. Walio nidhuru, walio niinukia, kutoka leo, you are powerless. I loose you from the ancestral spirits. Kuka na shosho. Out! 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 Come out! Kuka and the shosho. Out! You are powerless now. Lose her. Lose her. Lose her. In the mighty name of Jesus Christ. Lose the body. Lose the spirit. In Jesus' name. Those of you who are under the influence of Guka, Anko, Shosho, Auntie, now you're being set free. Kama walikushika kwa sababu ni maanko, walikushika kwa sababu ni baba mdogo ama baba mkubwa, walikushika kwa sababu ni maanti, mama mdogo ama mama mkubwa, you are now being set free. Uchawi na uganga za kwenu hazina mamlaka tena. Waganga wa kwenu, maeneo ambao mmetoka, you are now free. Mumeinuliwa upya. Madhabahu mapya yameinuliwa kwako. Madhabahu mpya imeinuliwa. Madhabahu mpya umefunguliwa. Chochote, laana yoyote waliozungumza juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya huduma yako, it is no more. I cut every covenant, every demonic plan against your life. I destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Sema, I am free. I am free. I am free in the blood of Jesus. I am set free by the blood of Jesus Christ. I am now a winner. I am now a winner. Demons will never see me. Ninafunga milango yote ya shetani kwenye biashara yangu, kwenye familia yetu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu. Kutoka leo, kutoka leo, I am a winner. Sema asante Yesu kwa kunibariki. Asante sana Baba, katika jina la Yesu Kristo, I set your children free. I release them to you that you may offer them the goodwill, the love, the protection, the will upon you, that you may make them prosper and become the great people you intended them to be. In Jesus' name we pray. And now may the grace so may God bless you. Tuesday tukutane hapa saa 5. Tutamaliza mapema tu. If you want to come tukule kabusi, we will be celebrating our children. Mkuje tu by saa 5 kuwa umefika. Na kama unaweza kununua kabusi, kama uko na pesa ya kununua kabusi, tukule migi. Nisaidie tu, nisaidie. Mimi ndio nanunua hiyo tubusi. Kama uko na pesa ya kununua kabusi, nisaidieni tu. Moda idie ginya lile agona wera mwega. Hello. Bwana asifiwe. Asanteni sana. Kama uko na kambusi utalete tu, nilete tu hapa.